Morio kwani upende mix za Flex? Holla at DJ Flex on 07285963770. DJ Flex. Sunday.
Yesu wiaiwa Twatumiendo No yuneto montalite Trina mwamba wango Mio ya kwa wenumba Uwa Nano nani siana wo Abonane ni muvinu Wanono mujambo Yesu eba kurena kwa Ulangoni kelasa Zia yawa wenumbada Na kenundongo yasya Na kikala kivindu Unir Beto sekeni sota This is DJ FX. Holla at DJ Flex on 07285 96370. DJ Holla at DJ Flex on 07285 96370. Yeah.
Holla at DJ Afflex on 07285 96370. Holla at DJ Afflex on 07285 96370. This is DJ Afflex. Yesu mutangi wa mo, asumala
FLIX DJ Flix. Keep it locked. This is DJ Flix. Oh,
tundu mochonde ego wimulu mukwa mutangi nake nukone na ngositu akitune vinya wakwizumbia Yesu ni nanga ya magayo imina yonde tukukumbi tulume kwa ketu kimana nebia yutabingithika tutikatete metukukumbi ila kwina meiso minene onagimuta nikichokila tutikakia twina mutusese Yesu ni nanga ya magayo imina yonde tukukumbi tulume kwa ketu kimana nebia yutabingithika ona kikuki kitudengea tukimina thayu wa kukumbi kitulumoni tutikaemwa ila tulumite kwa mututangi Yesu ni nanga ya magayo imina yonde tukukumbi tulume kwa ketu kimana nebia yutabingithika nayutwamina wia wituko tukatwawa eolukwangai waitu tukanembwango ia syagayu nokotuka inatene na tene Yesu ni nanga ya magayo imina yonde tukukumbi tulume kwa ketu kimana nebia yutabingithika dongwesyawe mwogosya twiyanisyombekundi wakunivobe usuvyo wendo wakukanzuvya dwanye mwogosya ndongoyasya ndongwesya kundukwame ni wakumwe mwogosya wewiwibitho wakwa ila kwina yutani ninzuvia wanuwe na mawekwa choma kwa dwanye mwogosya ndongoyasya ndongwesya kundukwame ni wakumwe mwogosya
kwembe ni wakuwe bobosya ona anu makutia yenge kala ninaku ovika mudenyosu wemetanuke kwaku dwanye mowasya nongoyasya nongwasya kundukwame ni wakuwe bobosya kwenye limona anu maitu baile kama ndo ande moke kwa kumwiai dwanye mowasya nongoyasya kundukwame ni wakuwe bobosya Holla at DJ Afflex on 07285 96370. Holla at DJ Afflex on 07285 96370. Kwani mamoni ye mutangi Yesu aitwa danzia yawo atutwae kula ui tene naishe aimudha tuyuni mesene wate wawake nivo nitwa ile kumutaya nitwa ile kumutaya munenge ndaya sione wawake nivo ile ni wachukie ile
This is DJ Afflex. Tumika sana, chocha kalama yako, mbinguni utaipokea taji yako. Usifanye ujinga wa hapa ulimwenguni, unapigiwa makofi nawe unajiinua. Usifanye ujinga wa hapa ulimwenguni, unasifiwa kidogo nawe unajiinua. Usifanye ujinga wa hapa ulimwenguni, unapigiwa makofi nawe unajiinua. Usifanye ujinga wa hapa ulimwenguni, unasifiwa kidogo nawe unajiinua. Kwa haki yako ewe Bwana wangu uniokoe.
kabisa, na maadui zangu wanitafuta usiku mchana, wanile nyama yangu, maana nimezungukwa kabisa, na maadui zangu wanitafuta usiku mchana, wanile nyama yangu. Tetemeka milima, sitaogopa, mimi niko sawa. Mchanganyiko wa dunia na mambo yake yote hayawezi sababisha nimsahau Bwana ni nuru yangu, tena wokovu wangu, sitaogopa chochote, mimi nimeokoka. Itapobadilika nchi, itapotetemeka milima, sitaogopa, mimi niko sawa. Mchanganyiko wa dunia na mambo yake yote hayawezi sababisha nimsahau DJ Pista, weka muziki. Uniumbie moyo safi, nilishike neno lako, nisije nikayumbishwa na watu wabaya. Wengine wananishawishi twende kwa waganga, iko kuna usalama, nimeni uongo. Uniumbie moyo safi, nilishike umeni uongo. Lakini hakuna uganga katika Yakobo, wala hapana uchawi juu ya Israeli. Lakini hakuna uganga katika Yakobo, wala hapana uchawi juu ya Israeli. Kwa njia moja, Bwana Mungu tawatawanya kwa njia saba. Wanijiapo kwa njia moja, Bwana Mungu tawatawanya kwa njia saba. Hata waniite majina, mchawi, mshirikina, sitahofu, mimi niko imara. Waniite masikini, mjane, hata kilema, pia yatima, mimi sitajali. Najua jambo moja, ninaye mtetezi wangu, na tena ng'ambo ya pili kuna ushindi mkubwa. Hata waniite majina, mchawi, mshirikina, sitahofu, mimi niko imara. Waniite masikini, mjane, hata kilema, pia yatima, usije ukahukumiwa, hukumu tumwachie Mungu.
kuishi kwa amani na watu wote. Tienda endo mumanithia kana in the next 5 minutes tuitha tuija kwa tafadhali ambia kwinenga appetite nundu tuenda aya mathimusi makine wa liu na itu tuithe tuia nikenda tukimina matuete mwi tuambie program ilenge. Kwa hivyo tafadhali tusubiri kiasi na jasia kwa on the alamokite, karibuni sana. Hii tenti iko hapa juu ni ya familia pamoja na wachungaji. Wachungaji wote watakaa katika hili hema liko hapa mbele. Na waona wengine wananiangalia, tafadhali kujeni huku mbele ili tukichukua chakula mtoke kwa hili hema kwa sababu mtakuwa karibu na familia. Okay. Ni manithwa kana chakula, the caterers are ready na tuenda kuyayu na nundu tiya ingi muno tuiyono taratibu museo nundu kila mundu nunu kwata liu twamino boyewa ye madhidi baba kube pamwena yule bwitina nimome kwambia kosa liu naende tiuka langi tuose liu idhionde na tuyana mituki na waamina kuya tafadhali sisi aisani ila waamina kuya tukayebu katikati tikasumbuane na ngite make sure ni waumilia nikenda yoswe na tunabikaba nundu adhuku mangai on then amwe alama kuni tamengalia nienda kuita Mary wa Mutwa ukanike ndobo ya liu kisioni kini chaku enge abani kenda uboya liu na wamino boya nitikuosa liu kwa nondu twaweta kuja tafadhali twamino boya wa liu tidhamba moko baya ukewose sani no yekiwa kuyana na undu bicha DJ Twister ekaiti boye nundu ali yenda kutungia mobea ngai waitu waituni nikitho ngai moseo sanda mwana wa ngai nundu akyo kisikio kilo tunengie twenda kutungia mobea nundu wa safari ino ya mwaitu ngai waituni ya mwiso na yunga igwa ituni ni twaboya na kwalanya kila kindu mbe waku tuchambia nikenda tukambie naku mwana wa ngai twina chao ya twenda uchosa yu nabo ya ngai wa ituni kendo kakike nesa meni ya itu isiitwa ni ya Yesu ni twaboya amen. Asante. Kwa tafadhali tutaanza hapa. Mjipange caterers, you are ready. Sawa. Yema ye tafadhali tudambe moko baya tuose liu nikenda tuye na mituki kuyana masala tinamo tuikanange binda tafadhali eko sisi ya munana nue ene ndio asante thank you no yutu nambe ya yu maundu alange sawa Tuendelee na kuchukua chakula tafadhali. Na tuaminao saliu tuyuya na mitukiundu batoneka. Ni kwa tialame musie
na maendeleo taitu nikenda tusubiane nebinda. Karibuni. Walio mbali tafadhali karibuni. Na naona wageni ambao wanasimama tafadhali. Jackson Kioko. Onetha nde umbiwa numbene. Pauwe na wasa. Jack. Ende kaindo kake mini kayubika kuya kwe Jackson mumo wa Kioko. Jack nienda athukumia su tafadhali wi wako kekano umoni abala nasia ye madhiri mbe maikaunga mengi naone tafadhali. Asante nundu wewe. Walete hapa tafadhali. Na kwanza kila mtu apewe chakula. DJ endelea na kutupa wimbo wa Appetite. Amezaliwa ili atuokoe toka utumwani mwa shetani. Amezaliwa ili atuokoe toka utumwani mwa shetani. In the mix. DJ Twister.
kutazama duniani akaona kuna mwenye haki, kuchungulia duniani akaona tumepotea. Furaha iliyoje kwetu sisi wanadamu, Mungu Mwenyezi kutukumbuka sisi wenye dhambi. Furaha iliyoje kwetu sisi wanadamu, Mungu Mwenyezi kutukumbuka sisi wenye dhambi. Kutazama duniani akaona kuna mwenye haki, kuchungulia duniani akaona tumepotea. Kutazama duniani akaona kuna mwenye haki, kuchungulia duniani akaona tumepotea. Wanti Kwasa leo idhion there. Twende na kwasa leo tafadhali. Baikata temundu utiwa atosete leo. Twende na kwasa leo 33.
DJ Twister.
twende na kunewa leu tafadhali alama ukite ukaimulikite laini ndatose leu DJ Twister. Tuokoe Baba, dunia imechafuka. Tusaidie Baba, usitutenge na uso wako. Tuokoe Baba, dunia imechafuka. Tusaidie Baba, usitutenge na uso wako. Tuokoe Baba, dunia imechafuka. Tusaidie Baba, usitutenge na uso wako. Tuokoe Baba, dunia imechafuka. Tusaidie Baba, usitutenge na uso wako. Tukimbilie wapi? Bwana, shusha neema yako. Nyosha mkono wako sasa. Mauaji ya kinyama, tunapoteza wapendwa wetu. Nyosha mkono wako sasa. Tukimbilie wapi? Bwana, shusha neema yako. Nyosha mkono wako sasa. Mauaji ya kinyama, tunapoteza wapendwa wetu. Nyosha mkono wako sasa. DJ Twister mwende kupila mbio. Vita kila mahali, amani haipo tena. Rejesha amani yako Baba. Ona Baba, wakimbizi wasio na hatia. Simama na watu wako Baba. Vita kila mahali, amani haipo tena. Rejesha amani yako Baba. Ona Baba, wakimbizi wasio na hatia. Simama na watu wako Baba.
kwa Kristo hakuna asiloweza. Mpendwa ni kwa Yesu tu, mpendwa furaha ni kwa Yesu tu, amani ni kwa Yesu tu, kwa Kristo hakuna asiloweza. Nitayainua macho yangu nitazame milima, nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu kutoka wapi? Msaada wangu kutoka wapi? Nitayainua macho yangu nitazame milima, nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu kutoka wapi? Msaada wangu kutoka wapi? Msaada wangu ukatika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wangu ukatika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Ategemeaye mwanadamu amelaaniwa, ategemeaye mwanadamu amelaaniwa. Kwani kwake mwanadamu, kwani kwake mwanadamu hakuna msaada. Ategemeaye mwanadamu amelaaniwa, ategemeaye mwanadamu amelaaniwa. Kwani kwake mwanadamu, kwani kwake mwanadamu hakuna msaada. Mungu wetu kimbilio na nguvu, msaada wa karibu wakati wa shida. Mungu wetu kimbilio na nguvu, msaada wa karibu wakati wa shida. Majaribu hayana budi kuja kwako, majaribu hayana budi kuja kwako. Usife moyo, jipe moyo, usife moyo ndugu yangu, jipe moyo. Majaribu hayana budi kuja kwako, majaribu hayana budi kuja kwako. Usife moyo, jipe moyo, usife moyo ndugu yangu, jipe moyo. Msaada kwenu watoka kwa Mungu, mkabidhi yeye shida zako. Tumaini Bwana na moyo wako, naye atakupa haja za moyo wako. Msaada kwenu watoka kwa Mungu, mkabidhi yeye shida zako. Tumaini Bwana na moyo wako, naye atakupa haja za moyo wako. Tulia, tulia, tulia kwa Bwana. Tulia, tulia, tulia kwa Bwana. Majaribu hayana budi kuja. Tulia, majaribu hayana budi kuja. Tulia, tulia wewe ndugu wewe. Tulia, tulia, Chilling out with your spread out master, DJ Twister. DJ Twister.
Japo matatizo yake Ayubu alitulia kwa Bwana. Japo matatizo yake Ayubu alitulia kwa Bwana. Watoto wake wakafa lakini yakatulia. Mali yote kaisha lakini yakatulia. Tulia mama, tulia baba, tulia mama kama Ayubu. Tulia baba, tulia mama, tulia baba kama Ayubu. Safari ya mbinguni imejaa matatizo mengi hey. Safari ya mbinguni imejaa matatizo mengi hey. Usife moyo, usikate tamaa, usife moyo. Usife moyo, usikate tamaa, usife moyo. This is your favorite DJ. The Twisting Tiger. Matatizo mengi hey. Safari ya mbinguni imejaa matatizo mengi hey. Usife moyo, usikate tamaa, usife moyo. Usife moyo, usikate tamaa, usife moyo. DJ Twister. Holla at DJ Afflex on 07285 96370. DJ Afflex.
Yesu mwai wako nitwatumienu mayunetumotanije trina mwamba wango mio yakwa wenumba uwa nanunanisianawo Yesu eba kurina kwa ulangoni kila saa zia yawa wenumbaka na kenundongo yasia na kikala kivindu une leto sekenisota This is DJ FX. Holla at DJ Flex on 07285 96370. DJ Holla at DJ Flex on 07285 96370. Yeah.
Holla at DJ Afflex on 07285 96370. Holla at DJ Afflex on 07285 96370.
sumbe ove Joka sumbe kaba mwena ke Etune Kabita kaya Yesu tukabito Atire muatire Etune Kabita kaya Yesu kinake Yesu nakatumtia. This is DJ Afflex. FLIX DJ Afflex. Keep it locked. Holla at DJ Afflex on 07285 96370. This is DJ Afflex.
DJ, endelea na kutupa wimbo tafadhali. DJ Twister.
kwende ni wakuwe poposya ona anu makutia nyenge kala ninaku ovika mudenyosu wemetanuke kwaku dwanye mowasya nongoyasya nongwasya kundukwane ni wakuwe pokosya kwenda kuombe kwakwanye nikona anumaitu wale kama ndumande moke kwa kumwiai dwanye mowasya nongoyasya nongwasya kundukwame ni wakuwe pokosya Holla at DJ Afflex on 07285 96370. Holla at DJ Afflex on 07285 96370. Kwani mamunie mutangi Yesu aitwaga nzia yawo atutwae kula ui tene naishe aibudha tuyuni nisene wate wawake nivo nitwaile kumutaya nitwaile kumutaya ya kwa umwiti kile mondeo jadi jawo kitu nitwaile kumutaya nitwaile kumutaya tumunenge ndaya sione wawake nivo
sia tena nisio sindu siambi ola wago nine mwese yunge mumine mudhi ni mwagosia wakwa mwene ningu mwetekelanye kai wango niko nitwa ile kumutaya nitwa ile kumutaya tumunenge taya sione wawake niko ndani yake wewe ni mwingi. Hallelujah. Ndani yake wewe ni mwingi. Adhuni na moni amodo wase wamwia inuku twitayu litika wase uwake dhukumai dhukumai akanyai mebenzio weyainu kwasa akamotwae dhukumai mubakaoke umbanyai gugu yikwe yacheni wapi wamyoyo wikwe na ngodeu iyalisa iwe ya kutanatu wema matu ipenyu dhukumai dhukumai akanyai mebenzio weyainu kwasa akamotwae dhukumai mubakaoke
Samwene muma uombe Ida wabalamu Isaka na Yakobo Muma wiyani ya kwa This is DJ FX. Muma wiyani ya kwa Yula nae dinane nae ni kuwasa Yesu wambelekesya kwa Kiambesya ngo nae ambisa mwa This is DJ FX.
DJ FX. Osada yuwa kwa wiviwe Mohiyo wa ukwa ilavyo Osamoko makwa Yesu Tega wia wakunamo Tega wia wakunamo kwa mwiyai nasende wiyani uwaku osawasya wakwanine badisya mosume wakwa badisya mosume wakwa kwa mwiyai jikwenda ukubataimwe osa ilomo iisyakwa itabanye wendo waku itabanye wendo waku Osa wendo wakwa ngai mode Jika mwende ungimbe waku Osa nyemwe nendibiwe Waku tene ona tene Waku tene ona tene Morio kwani upende mix za Flex? Holla at DJ Flex on 07285 96370. DJ FX. Iketi kilwani ombe
Nasya vyema yini yoni kwikalanduma family kwa utafadhali. Familia wote watakaa hapa, ndio watu wa kwanza kuwapa nafasi ya kuketi, na pia kuna wengine ambao wanakuja na mwili. Tafadhali ibila tuinasosia kuyana na edha timbe yanu ila ibila tati ya ba ya musino si katwe ikandoke thiandu no meka lobandu tikwenda andu mathinike kana bethe mundu unje. Tuendelee na kusonga mbele tafadhali. Tunaweza kusimama na tuendelee na kushiriki katika kuimba huo wimbo. Owadi usua inge ni ndinzeo alaika meina kwa luya kwa movosya kwa musumbeo sana Toloni cha kuthikwa tutongwe Mendia wonana Kotanu twavika kwa
itina wa kuthumu cia mwi ekai nikulia muthukumi wa Ngai Pastor Benson nikenda boye na itina wa kuboya indi nitukikala nthi ye mathithe ba ulo pauba kubena bane suye bisawa maitu ni bobe ikala na familia kwa uma mekiweshwa on then maithie nthi pamoja na wachungaji wako karibu na mahali kuna vyombo hao watakaa hapo. Pastor, karibu. Ekai tuboye ungama ubalawi, simama tu mahali ulioko ili tupate kuomba. Kai tuboye. Itha waitu Ngai waitu waitune masani asuma muthena ni kutaiya na kutungia mubea nundu wa kutuathima na kutunenga kwithwa twibo Ngai waitu na muno kuondu wa chathiki kila umbanitie ni kana unene na itu mwea ine na kutungia mubea kila unduni na nina boya vinyani waku ni kana nthini wa chathiki mwea ukoneke bo Ngai waitu nina lea mawia onthe mamu maitha satani Ngai waitu ni satani ni nzeleke na ndenda usio na mabinda ni maingi hala satani uka ata mulaika wa cheni indi nthini wake ni kibindu kinene Ngai waitu ni na nina kuboya ni kana Ngai waitu ni ukatutethie no kitunenga kumanya kana twi nthini wa wia waku ukitunenga kumanya kana twi mundani waku na kila chai lambe waku muyai niguo na boya ni kana ukatutethie ni kana tukeke kuya na kwenda kwaku na boya sietwa ni theuya Yesu Kristo nundu wa kutuathima na mwaitu ibinda jiujo nthe Ngai waitu na miaka ila nayo yana na kindu muyai nina boya ni kana Ngai waitu ni ona bethi wana ndaia nthini wa kumumasya na bethi wana usio ni kana nthini wa kila undu wonthe sietwa ya kujikataiwe muyai kanesa na ina kuboyo katawale nthini wa masuanio ma kila umwe waitu nthini wa onangosya kila umwe waitu ni kana Yehova Ngai waitu ni ukeosefu control noke kuyana ukega kuyana kwenda kwaku indi ti kwa mundu muye kanesa nundu wi Ngai nabo yoka athime family mikenesa ndiye na umekia vinya na kuminenga ukia kisio na muno ulumu ebindaji mekumasya inyawo athime komano yonthe no kijika oseo na nabo yondu wa MC na thukumaku ala mebandu ne baithio nthe twathime na twikenesa mumone waku na ni sietwa ni theuya Yesu Kristo mwana wa Ngai ni twakuboya. Masisi ene Pastor Danieli pauwe kala na buye tina peo ibela sia thukuma Ngai make sure kila mundu ni wethwa emuyanie na indi Penina ni mwana wenyu yu poke mundu ambose ila poke mundu umwe katika alama kazi tafadhali okay, no sewe langine wa microphone mweba tafadhali na nipewe mic ingine unaweza weka hapa chini. Yes, ongea. Sawa, nipewe mic tafadhali. DJ, let's work with speed please.
kwenye inji tamu mjuu hatutahangana. Heri wavua katika mvua wa mbingu tutaimba yana wembo za ushindi. Hatutangana tena nyumbani mbinguni kwenye inji tamu juu hatutangana. Ni acha kilungu kila kingi tina tuithesya mwe kwa uke unitesa kwina timina tuithesya mwe muthangani. Asante. Aya, kikundi ki nienda kikale bandu bamwe. Nienda mukengalino tafadhali. Jere pa witi na wenyu kikundi ki cha Yesu kikale bau. Benina nimusewe bandu bamwe ikale nikenda tukune chathe twi bamwe na tiyume anisya nundu nisinga ino twikane. He coordinates na one of the fathers, Bishop Wolile ukaba Bishop Samuel Wolile niwetiku that he coordinate kwa ukwa andu on there was a program where the ape kindu kipo kitaile idhobo niwe umona kana kitebo chaile kuincludiwa nikenda chathi cha maitu chaile no wo kuona na Bishop nundu akitumichuni ambao kunenga mwana okethanie na wamino kethanie ithiba abe yango Jonathan Wambua nikenda ukonsult nake. Ikumano ndio mukethe sietwa ni ya Yesu mwiasio tukethani sio nzeveni. Bwana asifiwe. Haleluya. Twezikie bina one thalu wa utania nundu wa ibinda thila soswe nazo nithangai na nisio ngeukia mundu tikwe ya tukio tonge ngai mubea. Pigia Yesu makofi basi. Asante. Enda wone Wambua nienda sani uyu danamba kunengelelia Pastor Benson nienda kwamba kuita nguyo Francis ukaba nikenda utudhoche na wamino utudhocha ngita Isaac principal wa school uyu ngangi kainwe ni wosa bina anambia undungi kana mukethie sietwane Yesu Kristo ndiazia mwasio kandungi ngai mobea nundu wa thayo kindu cha thayo wa maitu ulanga ye munengete kwikala myaka Yesu ni celebration 121 years. It is by the grace of God. We don't take things for granted. Nyendi kuoza maondo ni kawaida sandi ngai nondo wa kunenga kuona na womo ndi no mazi mwaito pe ando wengi alama tena that grace wa madhika yakwa nangi pengine wa
kwangu kwenye lakini maina kwata huyu mwana. Sasa nienda kumuthocha officially musiene uwa mulwa na ndimutungia muvea kindu chambe nondwa time sieno ila mwa sacrifice moka muke tu maasi esoso ula twipata nake ula tu celebrate nake kondwa thayo ula ikalite andiamba utongea my mom over. Mom, thank you very much for the good time. Weka lete miaka su wena soso ngaya kwa adhime kuongelela bina pesi ndo ila itesi ya kawaida ungu asua nesio toba ya mono the grace nesilie kikucha soso na asia ngai pata na musi wa mulo tuinatie wa bill tuinatie wa thina ti kawaida nenda na tabiano na mea ti kawaida kwa utukite baba kuondwo celebrate in fact tuinoka kuondwo mon nye personally noka kuondwo celebrate miaka ilanga ekete mwaito su na akamusubia na akatusubia onaitu nundu na natutie thina susu na natutie thina kwou ngai ya mwathime tui celebrate tui pamwe na chathiki mboela nguvoya no imwe tuikaliche siasa come here just to mourn celebrate tusiweke siasa kwa hii meeting tutoke tukimaliza kwa amani siasa tutaweka baadaye. Thank you very much. Asante, tumpigie makofi tafadhali. Asante. Mundu amina na unena tumu appreciate yae mundu musio. Isaac tafadhali. Isaac tukisione chaku na bani siti ukukinanga muno uko tutabie balatu chaile kukina aende kulati kina utunenga mwana. Yeah, thank you, Bwana MC. Kwa family, vamwe na kumutungia ngai muvea na ikomano yonthe, vamwe na thukumanga yala twi baba, nienda umukethia sitwa ni Yesu Kristo muyaseo, hata iwe Yesu. Sitwa yakwa ni Isaac Mwanthi, na ninye munene wa skulu, ibindani thi, wa Kisola, tuita Kisola Comprehensive School, na tuna utanu kwitha nenyu umuthi nikana tutanie thayo wa mwaitula unatunengie kwikalania nake miaka hizo yonthe tuona yandikitwe na maybe twisa utabu ala tutonona family nina ile kwasia ni atu consult ye na yatu yabepata na tuendewe na kwasia ni twetikilile nundu one family ni family ikitumi ila moki matutabia nitwalikanie mose wala maingi methito mayika memwamba na school. In fact tuyaitha tuyenda kindu ba school one time onetha ni jembe onetha ispana maka tuyaje niendie kana ni boyiwe kana omunthi ndi kumaluka kana mwene nde bakube indi binda onthe twatumana nina utano nundu mwaitwa Agnes ana ina ngothi no thaliku na one time Agnes ninaendie na manyakana tuina kamika utumia na tumavundi na mwa kwendo sisi kana itutethwa ni moto inundu ni museo na ene zona na mukunite simwelo thio wete no kwithukigwa nesi umanya u ni ungi kana ai pevundi wa thukuma ba musie ai na simiti wetwa nthi ni kana tunewe kami ni mona ndo asitwa ile umabata mwanya wa kuka kwitha na itu baki wanzani ya ndo ni unene na no ndo na ile utamukanika na tumanyikana ni twa ile kwikala nesa tatui na nini situ wanatu yangi meka anesa lakini this family is very special ndienda ongela maundu onthe nundu ni maingi na mwana wakwa ndwe yusu nditumuthoketie ba chonde kila mwana chailite ni kana chathi chao munthi kithaitho chaile kya kumasia mwaitu mwino thasi wa kwika tuna kundu kwa kwite thesi itina wa ilasi ba yethe obe kwoko kwa
aume kwakwa tumite ba besi oitume wane alimo wathibu ne oitume na ndaya ndienda kwika wala nyono tuna consult na family lakini kama katume abu nondo yainge no itumeke tondu be uraino ni ya ume kwa hivyo ngaina twikene la twitha twiba indi no na ile utamuka ni natabise family kana mwaitu na ekitumi ti kuondo wa alam tuitunena ni lakini mwaitu na ekitumi na tuigwa ona itu twaisi ta skulu indi nondo ni tutungia ngai mubea nondo athayo mwasa twina utanu ibila imwe twandie kusoma nake musi kwake pe kilasi cha twikie tondu mwise kisomo kila kibo ni cha ile uyo soma na mwaitu mukuu kana mutumia mukuu ndwani na tuende na uswani ya mwalimu ambia mwaitu ni wailite na twakuria family yatu ya ukai na mwaitu ethe kitumi muno etho na mwanya wa kunena na ciana ona ciendewa ketho ni tuina mwanya ona ne nene ni mose mao ala twewie kuma balabe mwaitu ni etikala nuna twathimieta skulu kwa hivyo mwamba witu na family nuende na kusubiwa asanteni. Thank you mwalimu gayande na ukwika nesa nundu nuende na kwika kisio kinesa oinginda namba kunenga pastor mwana yananda bya nusio tikamba kuwa the eulogy of the late tikamba kuwa thayo wa marehemu nikenda indi tina wa thayo wa marehemu Pastor Benson nukosa mwana nikenda kila chake kunienda ukulia mother James na Stanley mukebambe nundu wa kusoma theology kana thayo wa mwaitu. Tafadhali kujeni mbele kwa heshima. Yes. Ukai na theology ya mwaitu ni nandike thini wa program kwa alame na sio na nundu nitona itho itena kila mundu wa mino sisi anaone ngeo munana u nikendake kate hizo mic zingine hazinja kuwa sawa Ekaino se mwana ni mukethienda yani ya Yesu Kristo atheuma ngai mwasio mko salama wote kama ambavyo yetu Ruth Musiva na jina langu ni Martha Munyuoki nitawambina ndizeka naye mundililikene ni yeye wobaki sio ni mwaitu nuswe wakwa kani nenge anyanya wa mawete ondeto na indete isoma theology ndia sia muyaseo wangethie kisebeni Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa masita nitawa James Kibuito na weba ni mwaitu. Asante sana. Mwati ndata kwa masita enda wa Stanley weba mwaitu ana asante mundu wako tuweze sio mumasi sasa tuenda soma theology yake. Tuandikite baundhini wa page 3 ala tuina program no tusome pamwe tusoma uvo wa mwaitu so theology for the late Ruth Musiva Mulwa. Birth. The late Ruth Musiva Mulwa was born in the year 1905 at Kithianio village, Ndani sub location, Muthetheni location, Machakos County. She was the daughter of the late Sova Nda and Kasui Sova. She was sister to the late Agnes Ndilo and Esther Ndoni. Her education. The late Ruth Musiva Mulwa did informal education as it was the order of those days. Family life. The late Ruth Musiva Mulwa was married to her beloved husband, the late Stephen Mulwa, and they were blessed with 6 children. That was the late Joel Mulwa, who was my dad, the late Ann Wayua, the late Tabitha Nduku, late Simon Kivuitu, Rhoda Kisilo, and
Rose Musioka. She was mother-in-law to Madam Agnes Mwelu, ule musubi wake, na Pauline Kivuitu, also a comrade in taking care of grandmother. The late Alice Nduko, my late mother, may the Lord rest her soul. The late Esther Wandia Kivuitu, she was the mother of my brother here, James, and Joel Ndana, an uncle. There was also the late Wolile, the dad to our beloved bishop, and the late Kisilo, one of our uncles, and Musioka Mbonge no Motui. The late Mwaitu was blessed with a generation, quite a blessing. She had 52 grandchildren and 116 great-grandchildren and 17 great-grandchildren. What a blessing. Akanitikilie Jameson akiasome okindovo. Christian life. The late Rose Musiva started a Christian life from AIC Mbaikine, AIC Kaliambeo, and later joined AIC Kisola, where she was baptized and became an active member and also an active Christian widow program, CWP, where Kanawak. The late Ruth Musiva was a very hardworking farmer till her old age. Sickness and demise. Moito enjoyed a good health until 21st April 2026, when she developed health complications. She was rushed to Machakos Level 5 hospital, where she was confirmed dead upon arrival. She has died at the age of 121 years old. We loved you, Moito, but God loved you most. Rest in eternal peace. Amen. Thank you. Tuwapigie makofi tafadhali. Asante. Ni asia usuni wadhayo wa Mwaitu. Kristo muyaseo Bwana Yesu asifiwe. Kakethio mundu no imwe Yesu ni museo kamukulia wenu ikala na wekala ukawetwa ata nondu muthenya umwe ukawetwa na ni useo ukawetwa nesa na muno nitu alo ukawetwa nesa na muno nitu ekandu nondu ithie Mwaitu weni museo na kila mundu ni wisi, lakini kuyangi mawetawa makawetwa ngina makatonelelwe tune no yethi atiwe kuilitio okethi awe mwela withayo ngai emandia kila kisio na kila kisio ni thayo nundu thayo niguo mbe wa kila kionthe tutona uswania. Bwana Yesu asifiwe. Na nienda kwasia thayo tio thayo indi thayo wa tene na tene na thayo suwa tene na tene woneka kwenenga na balabe muyai. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na nienda kwasia ndoma ngai pena batosu kwa kwinengane nundu pate kwinengane bethina. Asisia buku ya obwanio kana Revelation chapter 14 awe 13 uyasia ati na negwa wasia ochuma itune uyasia andika ni athime akwala makusa ndini wa muyai
kumayu asia u Yehova kana mathumu ya mawia mo maito nundu mawia mo ni matianie nao. Bwana Yesu asifiwe. Ni athime akwala makusa ndini wa muyai kwa kukua is not a great deal, lakini ni useo uikwa ukakwa windini wa Yesu. Haleluya. Nikanoke saidia ni wa manda uni waku na ni wa manda balaba seo uni ukabikia kwithiwa itina wakuka kwa Yesu Kristo. Nienda kwa siathu kumanga ini moke nikana na indi na minachu ningusemba bandu nundu wa kitumi athu kumanga tafadhalini. Nyinyi wote ningependa mkuja hapa. Yatawe pastor tafadhali. Ni ukolia nikana ukoka nikana ne kila na ilaika na namina kwika hindi ndineno ndo nini na Disemba. O yisietwa na balawi doa patoneka nundu wa ibinda. Nenda samandani mukevi nyonde ikomano sietwa ni Yesu mwasio. Bwana Yesu asifiwe. Mwinata iwe muno nita wadan munyao ndabana sia ya isi kaliambeo anzia itwa kuoke sola. Ndomanga imwe yaseo nita wa Mobila Rafael kuma Bambani. Bwana Yesu asifiwe. Francis Kioko Kibuito AIC Sabo Kilemba DCC maito wonde yete nakanzome maito komanesa. Samuel Wolile kuma Rehoboth Kabuya Masinga. God bless you. Elizabeth Mutinda kuma JWC Mbane. Pastor Dominic Munyao na nimeokoka Yesu ni Bwana kutoka sehemu za Masinga Kabuya lakini huduma Nairobi. God bless you. Amen. Bwana asifiwe. Captain Centrin Muya Kombo kutoka Matungulu nimekuja kwa ajili ya musio nita wa Eunice wa Muthoka ndukumanga iya singelesi na indi ndendo wa program ni mwegwa soba wo komete ba te masoba isu na to soba tuonde twe ba itokie kana tu mas Asifiwe. Asifiwe tena. Kwesirwa ni Pastor Ruth wa Mutia anumete DCC ya Kilembwa ni ya wana Francis Kusabo AIC. No tukunia tukumanga imoko maseo. Kama kunio ingi ka kunama Yesu. Ke kunia maku. Okay, thank you. Endwa mabinda mayekala undomwe mabinda mekala makialiuka Yesu nata iwe na mekala makialiuka nite adjustiani kana mabinda matone kutuveva kitumini keune nese kwa alama ku kana laeni ona kaunti namba iweta nye nita Pastor Benson Masaku mutuko ni pastor wa Mwaitu na ende nienda kwasia twiba twina mathiko ange maende na no mamuthaidi Yesu nata iwe ona no mamuthaidi na ende kitumini keu nienda ni muthonkesie muthukumi wa Ngai ulo kwithwa kwatie mathiko aya aende kuma bala na bika na kwa ni sembe ngali yengi nikana ndikaumie withie ne twatui kamisi yonde na ende kitumini keu nienda kumuthoja bwana Pastor Felix Katambo nikana atukethie ona kau no kwiso tukethia undu tuketha na cia mabasta indi no tukethia na ndimuya ni karibu kukisola unene ndeto cia Ngai. Kwa mchungaji
na family na wote wenye tumefika, ningependa kuchukua fursa hii niwasalimie kwa jina la Yesu. Mjambo. Muyasio na Yesu. Nita wakatambo. God bless you. Okay, thank you. Mwana neusine kulia Reverend Walile. Nikana okay. Nandia ayuka ni Jeremia. Kwa ngona na thi muika sani we. Tisa wandia mutabye kitumi. Inondo nenguthi nikana withie mandu maendelea. Hallelujah. Yesu ndadaiwe. Ndianengelwa balaniza. Mungunie moko. Yesu ndadaiwe. Ngali ya Yesu ndadaiwe. Ngali Yesu ndadaiwe. Hivyo ndatusilile. Wakethia mundu no imwe ya Yesu eva. Na nongi nanga yataiwe. Hallelujah. Kibetikini yu jambu ndiziobo. Na nijo jambo nyanzia. Mwa Yesu na ataiwe. Na sunga akambia sunga ingi. Hallelujah. Na yunye niwa nesa. Nondu mwaitu ekie ukoma. Hallelujah. Kibetikini pasta kiyako masipitali. Auke kitwa iwe hospitali na chathamiwa na ingumba ungathime. Pigia Yesu makofi. Okamana nuenda grace za ikalanga mononi usilila. Wewe atoendete na kwe kalanga. Mwe Yesu na atewe. Chambo chuke hiyo twa apando. Kabazobuka hiyo mina. Mwe Yesu na atewe. Zimo za kabazo sindwa. Zibeba ya chambo lokwa. Shangilia Yesu. Biblia ya Asia na kila chumbe kimedhomo. Nikimutaye Yehova. Na you know ni limiti bandu bangi indi ba kwa susu. Eya. Pa, hallelujah. Pa pekindu, hallelujah. Na yuke kasosonda oneka na soba isusi ya wetwa. Reza yu Samueli wa wolile. Kendo geme babe zimbe. Na mwita simba. Hallelujah. Mwethando ewe askali. Ea mondo mwa ewe askali yu. Ewe askali. Ewe. Gainde dhia. Hallelujah. Na ziwe. Niendaru kataiye. Na ndwalanga iwandu mieku ya umomu nene wiku. Na yuta biobo meba. Magabo ya mazinga. Makukondo good. Naindi. Niendaita asuma praise and worship. Mambe ukapa. Makuni imoko moke mazembele. Praise Yesu na worship Yesu. Wadhu onekie tena. Wo inova. Hey, kuna maiki zingine tuongezwe. Na kindo juki kwa wewe jambo. Tiku itina timambe tiku pa kiwanza ikitu. Kiambeta wakala. Aya, tusimame kwa jina la Yesu. Nyengeza nde kwa adu abandu. Na ngithi ya ndiye sandukuni. Ni thayu. Ni lumba nikakuna mongo na ndithanu. Amen. Mike, kuna Mike pale. Ni hapa kuna uongo hapa, kuna freedom. There is liberty in the house of God. Haya shangwe na vingalangala kwa Yesu. Yeah. Shangilia Bwana Yesu. Undo uone kie baiki. Eka kuku ambagi toni. Inua Yesu, inua.
inua Yesu, inua Yesu, inua. Tazama kama amesimama. Ndio sio Mungu yonesa. Hiyo stress iondoke kwa jina la Yesu. Aya, cheza kiasi. Kucheza peke yake nakwambia. Kama wewe ni Gen Z teremka. Kama wewe ni Gen Z teremka. Neema ya Bwana. Shangwe na vigelegele. Yesu.
Bwana ninakuita tama. Haya, pigia Yesu makofi, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Yesu nakuita tama. Yesu nakuita tama. Bwana
Oga kwa tukabwea. Uko tuweze. Na Yesu. Bariki wa mama wetu. Wabariki wawatie nguvu. Mama Rose. Mama Roda. Rose mwingine. Nanzo kanyo tena. Hey, we mananga. Daima mwalime. Neno la Yesu. aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. La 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 la. Hakuna mwambie Bwana ni asante. Jamani yule mahali. Bwana kama yako mwambie asante. Yanga hiyo kwa lima na miaka mingi tasosi. Yanga hiyo kunenga nyama nanga tasosi. Na hiyo kuone kanyaru na kama Yesu. Na hiyo bosi bayo wako. Na hiyo ni kama sana sana. Oh my God. Sala baba yangu. Baba dokea shuma. Tunakuinua Yesu. Tunakuabudu leo. Bwana pokea sifa, Bwana pokea sifa. Baba inuliwa, neema yako itoshi katika uwanja wa Bwana. Yesu taonekane. Tumekuja kusema asante, tumekuja kusema asante kwako Bwana. Asante, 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 asante Mungu mwema. Napinga mipango ya shetani, napangua mipango ya giza, napangua mipango ya waganga, napangua mipango ya waovu, napangua mipango ya warogi katika jina la Yesu. Katika uwanja huu natangaza neema kuu, natangaza uwepo wa Bwana, natangaza ukombozi, natangaza uponyaji katika uwanja huu. Yesu katembee, Yesu katembee, Bwana ukatembee. Rima shala bayanda, Bwana ukatembee. Wewe ni Jehova Nisi, Elishadai, Mungu mwema, Mungu wa milele. Ponya yule mama, ponya yule mzee. Bwana komboa hiyo ngoma katika jina la Yesu. Hiyo roho inasumbua watu usiku na iteka nyara katika jina la Yesu. Maroho ya wako, maroho ya makaburini, catch fire now. I declare the fire of the Holy Ghost in our midst right now. The power of healing in our midst, oh God, I pray in the mighty name of the Lord. Tumekuja kusema asante, tumekuja kusema asante. Asante mwana wa Mungu. We thank you Jesus. We thank you Lord. Inua mikono yako tuombe. Father, in the name of Jesus, King of glory, I appreciate your presence. We want to thank you for your overwhelming presence, for your power, oh my God. We acknowledge your presence today in the mighty name of the Lord. We thank you, God, because you are healing now. You are touching somebody now. Somebody will not cry again, my Father, in the mighty name of the Lord. Maroho ya giza, premature death, na wakamata katika jina la Yesu. And I declare we shall live long to declare great works of God. Baba inuliwa na uimitiwe. Thank you, Jesus.
Thank you Lord. Tunapoendelea Bwana ukatundumie, na ni katika jina la Yesu tumeomba pamoja na kuamini. Wapi shangwe kwa Bwana Yesu? Salimia mwenzako, mwambie nimepona, nimeona Mungu. God bless you my brother. Thank you. Asante. Praise and worship, naweza keti kwa heshima tafadhali. Jisika na baatu na Jose wa mauni wedhe ba. Jose wa mauni wedhe ba. Abaye ya isi kisola. Ndebo. Okay, sawa. Sani uyu Bishop unalite. Nundu tukite kwiwe andeto ya ngai. Nenda ukunenga mwana nundu wa ila special number. Ndikenda unale imwe. Naindi wa mina. Tidho tine kame bangwelengi. Peka indoke ndo tukosea ka mics. Nake pastor ambia ni mandhono ngweka nundu. Eta wa pastor katambo. Nandesa kutamba na wayoyo. Endo tamba. Atena waya. Kuhuni wote ende na umandhia. Kana miyo suye da soba. Na umeamu indabia nitabia mwene wa miyo eno. Miyo ntona edho ese ubito na tiyuko awaluku ya microphone. This is the second time tuwezi tuwetena the nosu. Na tei kwa tiwa. Mokia ningwesu wa mutabisi ya wenondo microphone ya lotu dhini. Ko Bishop osa mwana nundu oela special number. You know nenga nela simo ikiandawe ikolondo. Amen. My sister Rose ako wapi ama? Rose. Kaone. My sister Rose. Eva. Oh, nandoete mali. Kai my sister Flora wiva. Amen. Ako ni mama wako indete mali. Idi makazi ni mago twendo. Twendo na etwe wa mozo. Ini ambao za yiba. Amen. Amen. Kani kati ndo twaziana zozo na nenda twaziwadhini. Amen. We, wathi one muito nendo otethewa ni makasi. Jeremia baka ni wathi. Jeremia kimatu Eva. Eva. Okay ba. Ai, ni wewe. Omonde ninye negwo. Steve my brother nduke ba. Amen. Mrs. wa Pastor Francis ndoke ba ebo mwalimu. Aye, eko nguya mabugwazu. Ni bangite nyi. Yesu ndataiwe. In short, ndiye na makasi nyala mebangite mtembo. Dua makasi nyala ngi majuke ba ala mailitaku. Yesu ndataiwe. Mujuke ba. Mukethe athina mwikono gwika. Jeremia ba. Umie goti pastor. Ndamwika leo ndukutuilie. Babi ngwe. Amen. Agune no nwegina ngai mogina. Amen. Kana ina mathangu ti uzu. Keke ndo jumete ikoni. Maisawa. Ndweke umano. Oinenga volume, oinenga wathi mutio, yani. Aye, o ne wetu. Iki awazia muzio.
Nesta uno balance kila kitu chote. Sasa mwenye amana kwa ndio. Oh, yes. God bless. Haya, not again again. Kwa nini again na? I'm busy again again. Hey. Rani bwana somo. Ngoja sasa tuanze. Tuanze. Aiba kaze wa manya aiba. Kazi aiba. Aiba kazi ndikina. Uka kazi good. Aya tio ngo bia buno uka. Ngoje bana kirabia aiba we. Amen. Sawa. Amen. Thank you. Itosie tyo ibinda. Ngaino kutaiwa. Nyenga imaini azozo. Ndi manazu yomone na akomye wona mandi okoma. Kibeti kike na kuye kikuwete wethi andi na muwo. Jezota we report na kuljende ni chawendi na ndiwe azindu zikokozo. Oh, zimba. Haya, tengeneza basi. Ndio yoza nesa wewe. Hallelujah, Yesu. Inoto kwikala endani yakabinda. Inoto kwikala nienda mumo mingi. Thayu wa Mungu endani wakabinda. Nienda mutangi na thayu tazela. Inoto kwikala endani yakabinda. Inoto kwikala nienda mumo mingi. Thayu wa Mungu endani wakabinda. Nienda mutangi na thayu tazela. Mwaito Ruthi Komanesa mwaito Komanesa tuonana Komanesa mwaito Komanesa tuonana Komanesa mwaito Komanesa tuonana Makopi wapi kwa Yesu? Kibeti kiki cha binda ni kotabi. No Dennis. Ekanas Yesu. Ayuwa batadha yuni wakwa. Ambonise zia ya dhayu tadela. Anengie Biblia nitabanye mutangi. Mabanyasa nitabanya amugombe matangi. Ekanas Yesu. Ayuwa batadha yuni wakwa. Ambonise zia ya dhayu tadela. Anengie Biblia nitabanye mutangi. Mabanyasa nitabanya amugombe matangi. Mwaito Ruthi Komanesa mwaito Komanesa Komanesa mwaito Komanesa Komanesa mwaito Yesu wakwa. Wanguilo Komanesa. Ekandunge mbea makenga iwa ituni. Avimeta suso na miaka mingi yoto. Kibeti kilaru Ekevitona uyani. Ekanas Yesu.
komamesa tukonana ekanduze mubea wake ngai wa ituni athimite suso na miaka mingi tuwanino ivetikinaru nikivito na wiani ekanase suso komamesa tukonana komamesa soso wakwa omuthi twoka kumasia na wendo mwingi muno ona tuikuya nikwitha ngai ni ekwathimite na miaka mingi yulwa mwetu asoba mwetu asonga yes mwetu anda komanesa alama kwisinesa wezi tandu mwetu amutangwa enda nesa nituikwendete na tuikolwa niwe wandethisie muno na wona wito nthini wa ngoo ila wonie wito nthini wa ngoo yakwa aisusu wanenga Bibilia natabanyoho naguo ni ngutabania kubikia ndateka ya muthia komanesa mwetu amutangwa sande Yesu. Tumpigie Bishop makofi. Asante. Thank you very much. Niwezi kuosa mwana na kutunga wathi na kuthi studio. Na undu wa mundu waku. Tiondu unini. Tio wenenge. Na onenge nundu inengo nembaanie. Bishop ngaini wa munengie kiucha wathi. Anenga yande na ukwikanesa na ukukilia. Tuona mbathisi yake nthini wa YouTube. Tu subscribe. Nikenda tuende na
na kutetheka nundu sitha na message zio sani wabika titekwa na ngaibinda nundu muneni wa ndeto no thokiwe ni pastor nenda umwita muthukumi wa Ngai Felix Katambo kenda uke na nengi weyu wikondo nekie yo ilauta na wireless microphone anga yikwikanesa Yesu ya ingiba no tikwete mwavuli nengi ndia neno unundu nisibyo mundu no ukitwa sisi ya laptop ukethia indeto ikuoneka kini wanga inono mwikanesa. Karibu mchungaji. Nundu nitukethia nisie kwa alama tambisi nitawa Katambo na nikibetikita wanjuis na tunatumana twili na no twendeye na kutusomethia that is na juisi ambe mukethie muno wemo sangethi cia madamuzu kisio nikini ndu bingi na ipasta kaniso na mesesiana kisio niki Patrick ni mwana kwa mutwano kibuitoki Joshua Titus yundi soma na soma ndikala kwa wambua na so liuni Jeremia meni noeto kanga mabano unuewe ngama kanu nyene ka kalambi na tukomane na Eunice baka komoni na bishop kwino ni munana wa na kita banya jani na nyene to akavoya bala withia wani ni besi ngatabania yue ikone na isa kwa maitu angine zitatu mando maitu tatu mando kwa kaliu the kwa mike yani nyekizio nikini asiata ndimosi tatawe Yesu maitu ni twatumie ndo ena kama Yesu ibina na thukumako ayitwa imeo kutabanyobo ni na kikundiki nitabo maitu wa wewie mojola wa climax ndo tatumie ndo bau na nekala aya sietu we pastor ne wi atayote wa Katambo yubandu bo weta pastor na weta Katambo no chop family manangulia na kaida mwathi menundu wa kuhona ndu ya kwa nina mrembo noti na ndu hata we Yesu pastor masakunu nangu ni yesimu naambia ninuke tukwatianie na natungianga imubea nundu wa kiu na nyendiukie nyeninukie ndikwebinda ya saa for the benefit of those who are not understanding the language. For example, those who are following online, you shall get an interpreter because I want to speak more. Naama ikaya mwaituye. Nano ngoja di mix kidogo. Anondo ndiye ndo tumebinda yasa ni mombomesa. Ndo a microphone ndo a keyboard na Danieli na Eunice kwa teto microphone. Ndo naona woli la banga twine omondo tukita kwina ndo nene na yola wati wa Mose andie kalandi ya mondo nene na yola wati wa Mose ya mondo nene na yola wati wa Mose na we buku ya kuma kilungu cha 15 ya mondo wao tukaina wadhi wa twe lie not celebrate that umundu ni tina ya monando no tina we otili bunde no tina Mose maimana inga ukanga masina ni waninga ina mona siama siaimbinge na abika muingo yonge wokanga alilikana atanambe ya kuinga ukanga no natelemilwe ngai actually Mose akilile ayenda kuyanga ya boy ewa okila na metuke
na ingai muthi yeti bina ya mboya na kiu cha mutelemia na aliko kanga ne mutelemie nundu ndeki ya kana kango wali kamundu na abika mwingo yongi wetha nukwa ailite kuikata na nzela wekie ya inzio akitie kwina wathi usiwe kuma 15 wathi usiwe tubundisia maundu maingi nenye ninena maundu atatu na ngai yeitweka nesa undwambe wathi usinu tubundia cia kumutwa ngai waku we mwene kumutwa ngai wakwa hata we Yesu wathi usiwe initwe na style of making God your personal wonder working God. Kumfanya Mungu wako we mwene binafsi. Nundu wasoma kuma 15 muswambe na wake ile wasya nivoendi Mose na Israeli mwini ye Yehova wathiyo na maina. Wewe mandu mayaza mainie na maina tio mainie. Na tiaza no tina. Na tizo katekara. Twine. Machasa ningo mwini ya Yehova nundu ni wakililie vina na ukilio munene mbalasi na ulao umitulite ni wikite ukangani muso wakeli Yehova niwe vinya wakwa Yehova niwe jao na wathi luminukililazie na wathi na keno twikite utangiyo usuni wengai ngamutaya we ni ngai wa asa na ngamunene bia hata we Yesu kumutwa ngai wao ngai wakwa kuyo maina ni ka wathi ngai wakwa ngai wakwa ngai wakwa we wa mageganya maina ina ngai waku maina ngai wao iya mundu wathi wa Mose witulilikanya kumutwa Yehova ngai wakwa gorora kwa nirakera gorora kwa ingatumba wega tondo wa muhonokia koya kwa my heart itamwimbia Bwana kumutwa Yehova ngai wao ekange wa mundungi utange wa maitu ndi utethia utange wa katambo ndi utethia utange wa mundu zungi ndi utethia ndi utange yo wao kumutwa Yehova ngai wakwa hata we Yesu ndo akeli wathi wa Mose utulilikana sia Yehova utukilitanasia a triumph God Yehova utosindania committee ngai na mwathime muno mwino kuzi wa Yehova mutethetie na musindanite twina ngai usindania andu ubikaba andu kabika mwiso ukona totende yauni na twende tu uyona ngai ausindania na okilanithia hata we Yesu mwini wa 11 anaina o binyani wa mwiyai kilia Bakamenia mwiyai enai tukutokilia vaiondoa kutusia Bakamenia Yesu gayaka tunevinya Bakamenia Yesu weba olawa tu kwiye diwe mo ge white tuyaki akilanya dini wa au ake Danieli wina Biblia ya Kiswahili pa usome Exodus 15:12 akilanya
Exodus 15:12 say what? Kasam. Kitabu cha Kutoka kifungu ni cha 15 mstari wa 12. Biblia inasema ulinyosha mkono wako wa kuume, nchi ikawameza. Ulinyosha mkono wako wa kuume, nchi ikawameza. Mstari wa 10, ulivuma kwa upepo wako, bahari ikawafunikiza, wakazama kama risasi ndani ya maji makuu. Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe, mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa zako, mfanya maajabu? Hata we Yesu. Wathi wa Mose utulilikanasia kana twinanga yulo tukilitanasia. Mwini pastor Epa aina wathiu anaina aina wathi wa Mose. Na mwethukizo ndo basomwa mwini wa wathiu ndaneti ya ndeto onemwe anainie ukilanio ula woneka wathi ni wa Mose. Uinuliwe Yesu, wewe mwema, uabudiwe. Wewe mwema, utukuzwe Yesu. Wema, Bwana katika miungu yote ni nani mtukufu katika, mwenye kuongopwa katika sifa, uliyevuma kwa uwepo, bahari wakazama kama risasi ndani. Ndo mutese watizu muyawi wathi wa Mose utulilikanasia ngai ula wekie ma causes. Ulana zima Mike mtu anamukulia asiata. Lakini na asomia ya ma psychology Aristotle. Nione maneti kile kana there is an penga yutambilelwa nikind onakiba wokitia andumake. Mwaitu kwikala miaka 121 akaambia omutabya ukusi wapalone sile mwithi anuna sindaniwe ningai. It is not easy. Nina sisi television no namba imwe yandamanite yaza musumbe ibadisitu ni odele labani kinduki ko na yuitaba. Na yusia na nacho na newsine. Nisa lazima iba. But it was in the news. Kana kuina siana ona kuyusia na ndumani. Tethesie. Kuingai usindane ando make kala miaka mingi. Hata we Yesu mwekwa atiosu na wathi wa Mose notulilikanitio nondo wa mwiso maina wathi mabikaba mwiso wathi wa Mose wolo tete musio we bandu twendete mauma Misri na thina monene sana sia Israeli seda sia mawia we are wakumba matuvali ni mamweka ile mo na Yehova akituma koma na dhina na mainga na dhina na mabika wathi uwolo tayu vandu vasio pate na madhina su mtheyu paendetwe pala yu baendie maito hata we Yesu wathi wa Mose, the song of Moses points era beautiful Beulah land, beautiful land. They are utan
Thia udhumu. Thia pamona mwiyai. Usiliwa yolotani. Ambonga bila bau. Yumaonga mete pa muingo. Na masai se chao. They are pointing at Beulah land. Denzio ya Kanani. They move on the moyo. They suzeo. Tukadio. They are utanu. Boingane. Nindi awadhi. Manaza bishop. Nindi awadhi. Nindi ya udhaithi. Utadhela. Nindi zeo kuya yolo. Ikameina. Hallelujah kwa movo. Kwa musumi os. Twichaloni chakudhiko. Ya utan tumende ya maproblem. Ande utan. Nagutana. Tana ya murutana. Hallelujah tukan. Yesu nzeo. Abia ya dayo utan tukadala. Tukadala. Kele nuto mojono endie Lindize okuya Ambo ni mabikie Ni mabikie Na ibinga Ona guzi bro Nana bebe Tukikada sitwa Disutendete manasa wathi wa mothe witu tunyakana tukakomana na endwa maitu in that other land tikakomana maitu anu mukune kizio mukune maitu wobana wende neza nisianzi ala mamandia matotanguliye gaze bina ikabi katukomane namo haleluya wakati nitajikuta nitajua ya ulimwengu imeyacha haleluya nitasifu kufika mbinguni hosana nitaingia kwa shangwe disi watani moja nitaingia ona sifa moyoni wathi wa mothe witulika nyanthi atiendete tikamona ndwa tikamona nditawaona watakatifu madhambi wote hata mitume siku hiyo ngamona nditawaona Song of Moses. Tumemwita wa Leo Mbuska. And that is the person who risks nothing, does nothing, has nothing, is nothing and becomes nothing.
You have to risk kunenga thayo wako bola kwe muya. Hallelujah. Wathi wa Mose oketha wiki tumi wasakwa kuwina we mwene ta mundu. Wathi wa Mose oka make maana wa utumia we ta mundu uziwe undu wambe. Leo Mbulaska anasema the person who risks nothing, ukakita asie nothing. The person who risks does as is and becomes dimina. No get mina. And there we are equal than this. Can you tell your friend long to be there? Long to be there. Na kuya mundu long to be there. Ila kazi nisimei na baba yu mote ibona kaze. Kwanza nile kaze inete mono. They were all there. Ya munana long to be there. Ni tunena auvo. Yukite. Na yoni tuwe na longalu. Nondo. Ikorazi kaina kongama dina kora. Gather bo. Senzea. Gather bo. We know. We gada. Wamwe tikila mutange. Nende amuo na wendo tine chakaratu. Nende yamuo nawe. Nani banaka viemuno. Nambadhi nyingi koni kwi. Na kwa ningo tani zevo? Na ningwenda nizevo. Kamwizo. No vando vani nitubike mawi kaloni maitu nitu kamona ola utabanya mozia amina matabanya mamina monza. Yune ndo mina jawyo. Yune mina jawyo. Kazi yangu. Kwata program ule nayo. No ye yinea. Oye yinea. Ni jua. Nani wewe sasa? Nitamjua. Nikimwona uso kwa uso. Nitamjua Bwana. Kinanda tukwatithia wathiusu taweta maundu atatu. Make God you have personal God. Nitamjua pauga wedetwe kazi ya nani yako. Nikiondoka ni mimi, nitamjua nifikapo ni mimi. Ni mimi hapo, nitamjua ni mimi. Nikiona, nitamsifu. Kazi yangu ikishia nami nikiokoka. Nitamjua Mwokozi
Takaratu. Father, in the mighty name of Jesus, we thank you because of your word. The Song of Moses reminds us and points at so many important things. Making God our personal wonder working God. Gai wasiama oloto sindania. Wadi wa Mose ni watu lilikania ukilio kanabe no kilio maunduni ondela tukeka wa yuluandi. Wadi wa Mose ni watu lilikania muya ikanabe ndinzio tuendete. Ndiye muyo ndiye awado ndiye tewo ndiye pamanaku palati kona na nalame kalile miatangi. Sanda muyai nundwa wadi wako wa Mose ulatoema nisya mudhanani wa monde tuboyete ni batoneka wendo kila nilia kila nyonyusu kwanza ayo tangiwa oya sema dikoni ama mwaitu Ruth musiba ni wendo tangiwa ukile kwako tiboye we balawe tuboda uyo kulawe ndina thena ndutinda ukite ku ukile kwako no itunga alama onjeka ikala inde ni batoneka wadi wa Mose no ene so wina wo kilio ukila kwako kwa kutibo kada we bandu ne ba ndo wadi waza ni personal making God ngai wakwa watalio yakwa mumo wakwa usio wakwa utangi gome kila kino ni akwa ebo nitwa kutungia mobe amwe yai nunu madikoni ama maitu nitu isine sabio na wadi one wadi wakwa wadi one wadi wakilio wadi utolote le museo tuendete asana ni kunenda na itu nanzia tukwewa ibindani yi madikoni yanu adima ikomano adima family no imoni osio na maondo asumu yai bayeki kandino madayo mo sitwani ya Yesu Kristo netu akoboya amen. Pigie Yesu makofi. Niendo mini laba kedwa ni wa family no kaunga mobati boy. Katika ile. Ikanani kalende 2 minutes kila kitu. Ila kazo. Wachungaji mnakuja. Tunawazunguka. Alama bika. Wachungaji mnakuja tunawazunguka. Wachungaji na wasimu kuje tuwazunguke ndio tuwaombe. Tuweka chunenesi. Yakamutethia mumutwie ngai wenyu. Yakamutethia mumwiki akamukilita na cia maunduni ombe. Ngai yakamutethia kila ibinda usiese musio. Tuendete. Bishop unakuja unatuombea. Mbela za kuja na wanaombea hii familia na mumo wa Yoba umakue kaito boye mwai gai waitu gayula wikala thayu tene na tene na ngayula itina wakuma nthino ona twitsumbe kaba mwana ake tene na tene twimbe wakuyu kiweo ni kicha umundi twenda unenga na family no kana kishao kicha mwaitu
moko ni maku we Jehova nondo yu ni matanishe na mwaitu ovanthi notui na tondu mena wikwatio kana makamwona itina waku manthino na kuka kwaku na manenga na moko ni maku we Jehova manenge ukia kisio waku manenge mugo waku meanie mwiai manenge kwitikila kana mwaitu nuwendie pala pate thina ingi pala pate chalia ingi na pala twimwona ona itu itina waku manthino na kumwatia mathiululuke na nthakame yaku icitwa ni ya Yesu maciianie na micia yonthe na mbanga maciianie ona ndoto cia kuona matiota ona menake nthino mwiai maciianie na chonthe kila kitailite na indi mugo waku na wathimo waku ulobitukite ona umanyi wa kila mundu utinike mathayuni mo utinike micini yo utinike nziawani cio utinike nziani cio kuma yu ona kupikia tene na tene nundu wingai sanda mwiai kama uwe waku utianie na ndeto yaku icumbike ngoni citu ciitwa ya mwiai waitu Yesu Kristo nitwaboya amen. Naweza keti. God bless you so much. MC. Asante. Tuende na ikalanthi. No to appreciate muthukumi wa Ngai na makobi manene. Asante. Thank you, Pastor. Ngai na kuone ucio na ikwika nesa. Yowe uketha wanoa witha wano yetene. Tio gonengi. Uketha wakoma witha wakomie chao witha wakomie tene. Nundu huo wathiti yaina. Atwa mana nothing bingi. We Pastor bau nothing is no singi ba. Thank you. Ni asia tuenda kuka kipindi ni kingi cha testimonies. Anienda ukulia kwanda yasionthe. Wona woka ba wane wo mwana wa kunena. Tafadhali ndukanene ndeto hivi tukite. Na kwa na program niambia na families. Anikulia hii families siungame ba family ya Joeli, Kivoito family, Tabitha family, Anna family, Rhoda family, Rose family, Lazaro family, Esther family, Rose Kavithe family, Mweni Ngumbi family na Kalunda family. Meungama ba? Asante. Niona mokite nesa. Nikenda tuambie na family ya Joeli. Nimeambia kuna visa. Kwa hivyo watu wa video sijui mtatuelekeza monaka niwa kazembu kano kakunwe kando nikenda bisa ikauma nesa. Tafadhali au meako atanlaiba na muikwata nesa nundu anduana nikenda muyoba witina nundu wabisa family sisuneta sionthe ukaiba nundu kila family na mite ko kambe ulo nunena kwa niaba yo akanena etha baikunena maka kunwa bisa na indi nikatu thina mituki tusubie binda na ine singa ino no tweka nesa. Kwa hivyo tafadhali hizo familia zote nimeita kujeni upande huu na tutaanza na familia ya Joel. Familia ya Joel tafadhali ni nyinyi mtaanza kwa picha, mfuatwe na Kivoito family. Yeah. Familia ya Joel. Familia ya Joel kwanza. Yes. Endeni nyuma ya jeneza tafadhali. Nela yedi kapikando amwe diwa bande bau. Diwa bande nundu ni wanake. Asante. Weka hapa chini. Asante. Tumeanisema nini? Najua wengi watasimama sana lakini nienda itanuni kenda alamo kambe withi ni mama nabe andu angi mekungamanga tuikananga ibinda. Familia ya Joel
Kaima twange basa kenda withie. Hiyo ni familia ya Joel. You'll sink no after you are through. Kenda tabe mundu no kunena thengeba ose kabebe tikani kenda anene ndeto. Asante. Ekaiye komano no se mwanya une mukethie ndaya na Yesu Kristo muyasio ingi mwe Yesu ndataiwe. Amen. Nienda kwasia twina mubya kwa Ngai ta family ya Joeli twimutungia mubya nondwa matuko acio tunengia kwikala nyamwa itu. Ondo mutabiwe tuyambia ite tukweto celebrate ayo mwaitu witunga mubya kula kwinga inondwa matuko acio. Twasia ide mwaitu ila una ithayo nitunamunengie la yake. Newe mwini asia mundu anewe ila withayo ide nitunamunengie na indi no twikulio Ngai amuthukumũcie basio bala wewe mandhiye na nezi wewe basio. Thank you so much. Tuwapigie makofi tafadhali. Hiyo ni familia ya Joel, familia ya Kivuitu. Kivuitu family will be followed by Tabitha family. Kivuitu family. Alama Amina mekalendi. Hiyo ni Kivuitu family. Ibangeyo nesa tenge ange bakuba ange kidogo. Sisi awithie kila mundu ni wenewe nundu Dr. Martin atuyebisa niyo ngumbe wa mwene na niwo nundu biseno ya mwaitu ndi kalaba uona tebo kwa uwe bisa ni ngumbe wake. Hiyo ni familia ya Kivuitu. Atakaye sema neno kwa niaba ya familia tafadhali asonge mbele. Kaino semano sinitunge Ngai mubea komano yonde ndibukethia sietwa ni akilisho Yesu muya sio na Yesu hata iwe na Yesu hata iwe Yesu tenda kutungia Ngai mubea nundu wa ibinda icio ila ona tunengie ithieta family yake Kivuitu kwikala na mwaitu kutoya na kutusuvia kwa maundu meke bathukanio na indi tuia Ngai nundu ni wao nenga nae ni wao wanengania mwaitu kula tui ni wao wasie mwaitu amuthomosie twenda kwasia ni mubea mwaitu thomwa na muo tukona na ingi. Thank you. Tuwapigie makofi tafadhali. Asante familia ya Kivuitu. Tabitha family. Tabitha family. Tabitha family. Yes. Bishop kobe mundu mote ona. Ya, we, no, eta wata. Muwo Grace Maiba, kujeni mbele tafadhali. Ya, msiachwe katika picha ya familia. Gloria Danu, au watoto wako wapi? Yes. Kujeni haraka tafadhali. Haya. Mayuka ulono unena kwa niaba yo family sioke undu inisibisa yende na ukunwa. Amwe Bishop kumateza makomie. Siku ya mwa nini? Ugethe asasi atoni vikie. Uka. Yesu ndataiwe. Ithietu na utanu munene muno ta nombesu ya Tabitha nondo soso witoki na ithe tukite celebrate maisha la wikalile nikana ona kenga yatulirikane kwau mwaitu tuyasia na thomwe na Mungu. Asante. Let's appreciate them. Thank you. Niwoga
akono bisa kona bisa swingi kwanza aende kuetela. Thank you. Kimbia. Alafu familia ya Ann ndio watafuata. Thank you very much. God bless you. Familia ya Ann, ukai. Ila dino muya bau. Yei bambe bau. Wakeni hapo. Yeah. Tuana tu nini no tu kambe yange tafadhali. Hao wadogo wafupi waje mbele tafadhali. Sawa. Hapo mkisimama hapo. Mwingine kuja hapa upande huu. Wewe kuja hapa. Wewe kaa hapo. Kuna kitu katika art and craft inaitwa balance. Hapa. Hapo. Sawa. You see family ya Ann aende lokunena kwa niaba yo nioke. Kaitu kethania ndayani ya Yesu Kristo mwasio na kwa ni museo kwa isietwa ni Caroline Kioko isine nomba ya Ana ni asia idie twitunga mubea kwa Ngai ni kwithi wanu tunekalite na mwaitu undu andu mekala na ciana uswe wo indi mwaitu anaipata na itu mbewa undu mundu utona kwendwa ni ninya wake ula umusiaite indi mwaitu Ngai akamuye palawe we mandiye mubea. Let's appreciate them. Thank you very much. Familia ya Roda, ya Ann. Familia ya Roda kujeni. Roda family. Na Tuma Roda family tuka family ya Ross. Mwaitu Rossi na momea yombanie. Ukaibambe inywe. Kujeni hapa mbele nyinyi. Mmoja aje upande huu. Haya, nyinyi simameni hapo. Okay. Yule atazungumza kwa niaba ya familia tafadhali asonge mbele. Kana zamani ona kwa ni mutunge mubea. Ngemugethia kwa zito yoba mugazio. Mugazio ingi. Naito te aseo. Kila toto na kwa zite na ingine kutonga mubea kwa Ngai. Nundu tunenga mwaitu byake latikale nage. Ikwitha myake zu ti myaka nini. Na nengi tikala na mwaitu kila mundu egwite moyo tinoga batikebwo tikaya nage tikazunga so tiubo ya Ngai na timu ya nengine ye mwaitu bantu basio timubea. Thank you. Familia ya Mam Rose. Ukam mami. Kubange moke bambe. Siana kujeni hapa mbele. Kujeni hapa mbele. Aiba Mungu tiende. Mungu ti kowaye. Haya. Okaiti somo kuna bisa wake weka. Haya, ulo kunena kwa niaba ya family. Okay. Bwana asifiwe. God is good. Ndiko Mungu anza naitie. God is good and all the time. Ninye nitawa mwongeli. Na ningutungia Ngai mubea ni kwithi wa Ngai nutunengete mumo. Na twipandu ni ba tuitana no kondu wa mwaitu musiba. Nawe wiba ikulie. Etha mwaitu nunu ndane wa umundi woka atani wata. Nye ni iwe moyoni kwithiwa ninaona mwaitu ena esukuwe ena ngana. We ukamana ukekalata susu ya mbola. Bwana asifiwe. Kwa utithe no tanu no kondu wa susu. Na mukiathimwa muno.
na ngai imunenga mumo thayo niu hata we Yesu muyithe na ebinde sio. Tupigie makofi tafadhali. Asante. Aya, mamia siaka emonena ni utembuka. Atigwenda mamia itembukia go. Nienda umukethie kwa mana muyaseo. Mwe ni museo. Na mabinda onthe. Na kwou. Iti atanu. Nundu wakwitha wanga ini museo. Nuneka lya mwitu ibinda yelo dai ekala thayo. Mwitu atethia wia museo. Mwitu atoya. Atusubia. Atoneleya mwelekeo museo wa kanisa. Wa kwikala misila titwa itwe. Na tata ngiaga imubea. Na ninya wetina ninye lumete ya mwaito. Na nagitia kwanga muno nundu nengi wono kana katelwa iya kayitha oke sawa ko ketha ke sawa nanye nigwa ni sawa nundu nye ninota nundu mwaito wande ye na anda ya nanzio na nekala mwikalo musio nona mume bakubidiro wakamba siuki ni musio kambonge ko ukindu kisio jone ka utuini nanye nae musio nundu ero kio tuini ana roho musio kambonge na ndiko ngamani nene isu nendo neno kindu sindu ile kana itatu netikilwa lakini ningwitikila nundu niwe muthe wa mwitu wakwa chambe nenda utungia esukuwe mwitu mubea munene pyo kitumia ke nundu mwitu ilone kalile thayo na mwitu ekale musubie mwitu nuna subio ne esukuwe make na mwizukuwe wa mwitu wibala uyo netha wianata iwe we mutungia mubea nondo mwitu nunekala ajigwa nai na nekala na anginesi na Polina na mwitu asia ewa nai anginesi na Polina mayugila simu mwitu ndawa iye na mwitu andwasu eba kubi mwitu aro hospitali mwitu atiwenda kitali mwitu ngalisioke imukwe mwitu nonanda hospitali asubi wane esukuwe ma mwitu mukasubi wanu munasubiwe mwitu itu chakali anginesi na mundu lokwitwa Polina ni mutungia mubea wa mwana munene pyo niki munasubiye mwitu undu batoneka na mwasubiya mwitu mwiyumite muteno seleke na mwai monga mya maundu meni musubiya mwitu na mwitu anekala aye mutheu na mwitu ta mwithiapu tinethi aye mutheu mwitu akayaka buna na kindu kingi tokie ta soma pu mwitu akite kuanga ni wokie wethi anu kulwa ni kuya ni waya na yaseigwa nsa na wethia anginesi ena thina mwingi muno nundu we mwitu ayasia ndanaya we sole nundu etumage meona tionenga waleu na mwitu anekala mutheu na kayaka buna na de anginesi tukikaudhinie nitise mwitu katika ale yoko na anginesi kwena Polina ngaya muyetha musio muno nondo be ibetisio kila sia atiwa na aka mwana na ibetisi wau mwitu aneke wa bambasi na kukwata nga joja mundu muima tikindu kila isi nundu ndweya na ndasu ikwata nga joja mwitu ndasu muthesia na maiya na mwitu nuna sobionia Agnes na Polina na siana ila sibasia Polina na kibuito na Joeli andaziwa sobio ibetisu isobewa na yine wandaiya na kwe mundu no kilia kwa ye wadi tumage moge mamwose maimaka musobie na ni mutongia mubyana no muyaze tikasobia mwitu ose mubya mwana ndini leo nena kindu jinundo ni no kabu ni na lota my sister na taumapu tithiti ya wanetia welota wonata ando ama yuthina welota tikata na baisu atai wadi osai mwitu mukamusubie osai mundu mukamusubie ibetisu we mwe atungie mubya byo ninga ina muye waisi ana sieni ngithambi kwa mwitu adika kila kingi esukuwe ma mwitu onthe ni mana twita mwendu na maitu nanga ndaiya
ndayele nenga wa amwendwe Asante. Mmoja aje asalimie kongamano. Mwiya ni museo na mapinda onthe nye kwa masiro ni raoros kabithe wa mutumia weta wa mulwa wa mubya na tinya muku ni akuala mebo meta wa Rasalo meta wa Mweni kana Naomi na Esther na be Kalunda na be muka wa Rasalo ayandu azuo then mekuigwa nae ona musee wakwa ndekuigwa nesa kwanza aye sipitali kangundo na nitwonie ithie twithumie tupike tuke tunengane lambi cia mwana nginene chawo uyu ni Mwaitu na Mwaitu no tuete muno na nitwoniwe wendo ni tata waitu Steve ni mulwa Mwaitu ena inya wakwa Martha Mbaluka andu azumendanite tambete na cha na tata atwa ya waliu itinani wakiti ni betizu cionthe na ebe ibetizu yotwa patwa wani kibetikera wakinguthe ngakinguthe kana nganzioka wa Joeli na andu azu ni matwe nesa na muno nyenjuma musi ona bala na mwenda biwera ni ndomiwera mbilambi cia mwana na asumata noka nyenjuma musi na kukoma nela newie chathiki mbe ni natungie mubea nundu na kuniwe Simoni Robert kana Samuel wolile andabya Mwaitu no waiye akoma hospitali na nututie na mwiya thank you nundu na ene nalika ni ngala ni mwise ngala inywe na bekire ni kindu kita wangala ngala ila itulila ngau ene ngazaniwe ni chao kindu ki ngalika ni na kulia ndo alangi maimbia kwa kuingala lakini la Robert wangu ni Yesu ambia Mwaitu ndebo na mwiya thank you na kumebinda yungala isi athelile si akaundia na yuni komete unene sila changasia na ni wota iwe na wendo wingi bete ni tata tondo tata ni watu nenga Biblia si okuthi kanisani ni thitu ambie sande yino ya kisola na ni thitu ete Samuel yo yamona ituba baba aisomola muswa wita wanundu ngai ni wendete nthi ni wanenga nie mwandika kula se kana kao kanduka kana kanini byo kese miswa na twaendeya na ngitunga mubyengi kwanga yula wosi nya wake Tabitha nundu ni wambunde isio Kristo na nina ani asandi na bala waendie nisi tukakomana na Tabitha ekale na mugo kila kingi Mwaitu uyu ne nundu na endo na Mwitu ya wita wambaika mwewe ine na bana kumuwinge betu taindo ya mbinge muno twakoma kwake ni nake tauma sukulu tikakoma bamwe
twai sukulu twaenda imwe twaselete kabua na twekala kilasini kimwe na taiya nduma ndaendia nduma numo no kilasini tweta wandia nundu twekala abandu bamwe ne nambaika na twai ndombinge muno na yuma itwezo tukulia i ni ukulia kabitha we nambaika kwa muko na ambili mwita na siake nambaika nuka mando agethi akwa mie kwa mwatu kabitha nuka mando ethi wakwa mie kwa ngangu yo tezo kula niende kindu ki na nenge titunga mubya nundu wendo zuni waende tata tuonetie wendo na tuonetie ukristo na niba ngutunga mubya nundu yu family yonde ona baba ni wathimo wa tata na maitu la waendie na ngezi okanitunge mubya ngiasia myake eno maitu wathi nayo ngai ni wezi neza kikwizila ciana ila ci baba cina bishopu fasa na langi onthe mathuku mandito ya ngai na kuboyania nicho kyaduma mwaitu osa miaka ya inya wa kwamba luka na miaka ya tata nundu ni magwaiye na magwa miaka ezu matekete ata na tasia tuyathime na twende na kwathimwe twikula twi kwa uni boya o wendo osu wayo gwo pogile ogana kamou katwite twibala twi onetha ala amwe maivi kanyuto ndura mwenyu la waitu awaye maundo kila ni wa waye we ona kabegua na ngali nundu ena ciana ciuke tuke tumanane nundu nyona nando ingi na ciana mingi nona na ciese na ni mundekea kwa uni nukie na ni nogo muningi nengana la bila cia maitu na noga na Francis uyu ni wa Esther ni wa first born eta wa Kimetu na ngozi ni muka wake eta wa Sharon na koga yani koga lumaita kakwa kauni ko kibunga mimba eta wa kibunga mimba na Francis no kwenene oba nini asante kaini mukethie ndayani ya Yesu mweini musio mabinda onthe ninye nitawa aje nitawo yunjita wa Kimetu kwa uneta wa Kimetu tenange nazioka nambia itwa Kimatu nazioka netwa Mbisi ninye mwanola mkuu wa Esther na mamini twinenete na umundi wesaithi ndatona kumeki gugaku kwa uni watu mangethi ciake nukwenda itho baba lakini ndatona ubika kwa tutona asia mwaitu akomenesa na wendo lona yobo tuyende anaguo nitwithwa na WhatsApp ta cousins kwa uma cousins yala matambisi ela wona apa ndikwa Dr. Mutua ninye Dr. Mutua kwa ni mwendeo usio twitho twina chathikisio to celebrate mwaitu ni asante mwe hata iwe Asante, tuwapigie makofi tafadhali. Kisi mane na nesa ma represent family sisingi tebo ya Lazaro, Esther, Mweni na Kalonda. Tiwa. Asante. Tiwa ni kuina. Tuungame. Utanu twavika ko tukanengwa ngovia utanu ndukadhela nindinseyo kuya heulu tukalende tia wanikwina kwa undu the wingea tukekala tukina nenda kuita other families nienda kwambisia na family ya mbaa soba tiwe soba siba pamwe na to soba mambe uka tikula maito umete mambe uka ni ma family ya mbengo ambonenga mwana yu moke pastor mbaa soba natha muyita u muindekea nondo niandikie u ukai nine iwa pe muka mwana webo tiwo ndombe yu ukai tafadhali kuma kuya kithianio ukai kula maitu umete ukai tafadhali yebinda tina yo
nundu twauma bau nita family sila ingi na siuka utondu neta ila ingi nikenda tuthina mituki na ngai mwaitu supandu esile ainiwa family andilo yo ba no muka pai mwana ngiti sonenga ne kosu ana munenga nundu mbe nundu keka muyasya maituyo ndethaoneka kugwa mbagi tone thank you karibuni mwatwikie nesa mwatunenga maitu ikitumi isilo bau maitu isilo bau obau ndi mundu no ukalata ese miaka yaku tinini songa ngayu pastor ayu pastor newe wasya basoba isoba sibana tusoba nabandi kuona kasoba niona soba ndei aya bakone bisa naende umweno kethia ikomano nikenda family ya Kasima, family ya Mulwa, Mbua, Mbovu, meta yari. Bwana Yesu asifiwe. Hata yo Yesu. Ndanamba kwazi ondoe. Mama wewe na ondo utona kwazi. Ndavi tukomwa. Dia dia ngumukeria sitwani ya Yesu. Dia dia mwateo. Ego mana mwateo. Ye. Neba kwani ya baba mwitu wendi. Ni mwendu wakwa. Pala nimete ni ponkeitwe. Na Yesu ana Yesu ni kwa mweme wa. Yeli nana. Nyana ya nyaga idiko ya kamete. India bu ni tetiana tia mwendo nanga ya ingi hala ngona ba onde ne dia mesiana no mutinga kibiti na yu bigabu ningu ye ani no kio yo kukoma ko ndo mwendo wakwa nene bata na kepi ani nyandie le bu kwa nyake ni oswe wakwa ta wakazui mami ulonje mume ta wakasiba nani wakazui wasoba niwewa nani wa kedeleo kikuliaki numi ya kedianio niletwa niletwa na kiosu ni mwetu akwa eo mwendo neo kendwa mimi niwewa ya ndwa zonde magwa chana isu cha mwiba usionde niete Undo ona anene ba magi boito ma yueli nyene lete ngamwela yueli nana ngakoma kamina mwai yuma kwa mwene wa kamuya koma bu ndoka ko tuka gala ko tuka ku gala bo na sia na isu na ye jo dole ngibona ye tia ne ba ne mwewa ni wa ngikulia ni letwa numia mosi ndo mwendo bula kwa na ni wandia mwendo wa kwa komanesa pala tene na tene teka komane binda ya mumino kelio ngana mwatne. Okay, tukite kuunda yani ya mwaito wito kumunenga umasio wa mwiso na ngaine musiono ndo chati chake nekebikie binda ila kebikie toka pia kwa niaba ya mkono wa ndilo no wati mwaito no na pe ungeweta wandoni nikwati ndoni yo etina na maibata muno menda niete muno ngulika na mwaito awa uwe kulia tono wika kuoyata wethi aba ikitumi utono wika nuna kende gwanesa na kyo yongi awa wethi amwaito kulia tono wika kuoyata na nundu onde iyenji chambe kila nambo soma maadhi meto na miaka nundu bayo mo awagwa eithio apa 90 years on them anagwe methi ulwa miaka 90 usitu wathi munene
cha keli nundu wa wendo ucu no nie ndoni etwa ucio wakwa athata aya makuya onake awa timi na ciumwa ile onake athumwa nundu wa wendo kou ngai wa ni watia mwambo ya ni wetite mwambo na ni wikienesa nenge binda yake yafikia ninewa moyo kuona Dr. Kimeto itamwona kwa WhatsApp nona moyo kuona Pastor Eunice ai classmate tekala kivila kimwe kou ninewa moyo ninatana athibika imono. Thank you. Tuwapigie makofi tafadhali. Mwimbitikilianite family itatu na ngitha na kainda liud kabisemwe Kasima family moke na Mulwa family Wambua family nendo mini abala bembo family moke na muyikala ata nundu pauni sebe andu amwa ko mateungama muno ko twakone na tunene ndeto nini kaya tusubi ala metha maunje kaiba ya thio pa ya thio nundu abisa iswi Kasima family Mulwa family metha meba kubi Mulwa family metha meba kubi iswi family ya Kasima ukanau kanolom unukunena kanya zamana wale mugedie mweli museo awabi ndonde kwa mazietwa ito Joseph mutindo Kasima no wa Mumbo na ino lanjenda kwa ni ondu isawe kanie na mwana inyo uko bai badie Kasima wa twarekebisha no wambe Mumbo asiete aume ana Kasima wambe mbua ulo ana mbobu ndo Kasima no wembe ibanola na sia na andiko na toka nenda kwa sia ite taumie kutende mwaka 1948 ndio mkuna kwa kuna ni ati mwaitu na miaka 84 kwa ndio mituki ne kalino kwezo bya kwikilande to ne anga ito mumwangai na nenda kwa mwaitu mwana tia nini lakini tuingi mbono kwa kwitwandie zata kidiogo nale wezile mundu mwana wa Jobu wana ngione mali yake akilazio ile akoka kagwa hii kweko na kweko alunyira bono kalinjo kaluko ngotabie kweko na kweko alunyira bono kalinjo kaluko ngotabie na itu andu azimonda tia nimba akaziemete ingi ko yatwa andi lakini ite bono kiti tiano tukete kata tete nenyu andi na kwazekana nina azewe ku zozio kwa sio ba iba abe skule pai monda wa mwaitu tabeta utumoni na nienda kwa mwaitu ni mukuni lakini mwaitu na ngisiawo na mwithi yeo bwatwa iwe ngekalangana kuona hii gitina na Yoeli na Lazaro timamu igoma lakini mukwangu kuna kwa mwaitu tuete lano ka kuno kange na Yoeli na Lazaro zu toke no twe kwou na mwenezo zubona ke mwei na bingasia family la ba gidone itu izo koma na ndo kata mne ya dikito tumana yangu nyimumbise mwana museo kala ke donga kwamba gidone ukagula museo mire bendi kanani wako naku niwe ni musivyo inyi ndo mbelangu ya mba gidone ndo na mimi ndo kwasiati ando ala masire mwaitu ma ta kwa ina jona vania kematu na mwania na family su alawe zibe kana ka Wambua ka Mbobu ka Mulwa moke batu kuno visita tafadhali nadhani batu wameka mpitikilia pamoja aitu ameambai kila nginaona asante asante bitikili nunu family sio boy na akakuna wabisa naonde tisa sawa nikena maiko kile punundu mokila bautitha tatho kwania program na nienda kuita niambaye tayu Mbovu family mambe uka Mbovu uka Priscilla
na langi ukai na nami nakwita mbovu ndanamba kwita family ya Wambua ni mbakwita timu ila yumie Kasekeu nundu nimeenda ukulia mwana nikenda Masembe na msume kitoa kunobisa. Kwa hivyo wanjitayarishe. Mbovu family tafadhali. Nisileweka ndabayo. Ula ungibwene ni wane bandu aiba. Sila mwingi mabikeli tiki ya S ya mwiso. Pe ungi wa family ya Mbovu withwa okay. Aya ugasila. Wale wametoka Kasekeu tafadhali, sasa ni wakati wenu. Akishamaliza mpigwe picha. Na kwa nienda kuambia na umukethia sietwa ni Yesu Kristo mwaseo ni wazenge inaitwa twaseo. Ni family ya Mbovu na nengi family tininge muno lakini ala tebo netobikie akwa nienda kwasia komete bani mwaito ni kwithiwa asiimakwa Mbovu no mwaito ni mandi ni batotie ona mutumia wakwa wakatutia na nengi natiwa ila tatiwe na mwaito nibone naenda balabe mwaito ethana undu utono ndethia no na ndetha cia naga nengo motao na nengi twithitwe nye family isu ya Mbovu ya Mubia ya nagurongi gitonga ndio ndeto na tegwata ndio ni kwithwa twithwa tyo kindu kimwe ndia na maimba thukia twithia watwe bamwe na ningutunga mubiano ndo wao. Asante, tuwapigie makofi tafadhali. Ukai timu ya kuweka Kasekeu, Joyce na Francis, Pastor, mwema timu eno. Ukai. Ayune thea timu eno tita the mundu wema wa iliu. Ndwa onthe wasisia ondo maithie. Maisa maibona, asante. Na siku ya kwe sindu mbingi nondo meba kubena lelo maundo maingi beni umya ngobia kuno visa nesa ene asante thank you me kuletio visa usuna mwa au mya ngobia tithukuma imwe anenge ndiye netekela kuno visa bono ndo tathi eke ndo tasioka kwa yesa yusonge ya makuli. Wambua family tafadhali. Wambua family ukai kenda mukuno bisa bane mbinge anondo inese yutokete palaba bika yako kuno bisa bate onena Wambua family kujeni. Wambua family ni nene nombesu. Wambua family ni nene Rafael engali bendi ndiye ile bandu bayo Rafael ni wanwe main speaker na dikwene aiba Rafael mwanya wa Wambua wewe uke bana langi Rafael mwanya wa Wambua ai we aiba Paulo dakitali aiba ndiko muge kulwa ni family Paul na Mrs waku Mrs wakebo Paulo andie ba kobe bandu athi kuita Paul aya so long as mugebo ebo aya maunga madame baleti kwa uno musyoka ngai tina nikenda bisa yumenesa naende haya Wambua wewe sawa
sio family ya Wambua na ninge kwa niaba ya hii family ukaba Jonathan ukethie komano tela ibau ainena moye lokusi endo bangai kaino se mwana ni mukeje mwasio ndiye ndone na maundu maingi kuhusu mwaitu niwe wa muthia ndini wa ci maitu na mwaitu niwe usubio wa musiu wa Mbakitone ala meitha na nundu akwimba ngai no mocie omuye bandu basio ni mubea. Asante, thank you very much. Tuwapigie makofi familia ya Mulwa family yo ntheju atha wese wa gitina cha Mulwa ukaba usiola wibo bisa ila sieba kamera ila sieba si mundu siotia ona ti lazima mutilanganie oiso bo thela ni mena withela kaindo kau pegendo kayetwe ukai family ya Mulwa awitha wi ucio mukambo kuno bisa ukethe inyuothe nizo tumie tuka muibange siana bambe Abraham. Yes, muhakikishe you capture everybody tafadhali. Angalieni upande huu tafadhali. Onala tusome dhasia kilasi cha muthembo kisome theka no kidho na stream ile. Haya, wapige picha. Yes. Alafu kwa niaba ya hiyo familia kubwa sana nitaita my brother pale ambaye yako katikati na macho ine. Wewe ndio utakuja usalimiane kwa niaba ya hii familia. Wale wengine waliongea, sasa ni wewe. Kuja. Msiende. Kuja brother. Wewe. Sasa ni mimi nitakuwa nachagua. Kuja tafadhali usalimiane kwa niaba ya hii familia. Habari yenu. Mimi naitwa Gideon Nyaga. Mimi ni mmoja wa hii familia iko hapa. Sina mengi ya kusema ila kwa amekuwa ngome ya hii familia. Wengi tunamjua, tumekutana naye, mimi mwenyewe nimekutana naye mara kadhaa. Na mara mingi ametupatia uzia mzuri na tunashukuru Mungu kwa hiyo wakati tumekuwa pamoja naye. Tunatumai saa hii yako mahali pema peponi. Asanteni. Asante. Wapige mkiwa hapo. Mbakitone, the Lanja Kitone family. Join the rest for a photo. Mbakitone. Mbakitone yonde yui kuno bisa. Natauma Mbakitone tienda idho na kainda liudikangi tsano kasitae nite watu kutoka huko. Pastor Kivuitu anahudumu kutoka Savu ili wapigwe picha na mmoja aseme neno nundu mokie trip ile with amoni mambe yosafiri mbe walange kwa utafadhali nitu manengela mwana bau itina wa hii familia ya Mbakitone anisenga muno njere andu ala menda akula maila ambao sisi ya family yana hata tio uonengi itio uo. Asante. Kwanza kekakita uwa katika barasa with ya legat. Haya. Sasa yule atanena kwa niaba ya hii familia kubwa ya Mbakitone sio mwingine ila ni Ukabamu ka Clever.
kaba niwisi clever asiaesie ande na ufollow madhikwa London. Kwa hivyo utaongea kwa niaba ya hii familia kubwa. Kweli kimwaitu niye twendete na itu nitui mwendete athumwe na mouo. Tupigie hiyo familia makofi. Thank you very much. Group kutoka Savu, tafadhali kujeni mkiongozana pamoja na mchungaji wenu. Yes. Savu group tafadhali kujeni nyinyi nyote. Group wena yumia kuya. Sasa nikenda maye organize trip mwethe ithimbe with elenge itwatiwa na moto iminukilia. Yene kanisa na yo uniwona ni museo. Uniwona ni museo wa kanisa kutwika muthukumi wayo Ngai namwikenesa na indi nundu mukiete kanisa ningunenga umwe kwa niaba ya the church ula unokethia ikomano yi kwa ndaya ni okay ula uka na uniona obindesie muno uka make ukethanye kwa niaba yo. Kaino zamano ambe ndungia Ngai mubea na ndimugeria athemu Ngai muyatio na idudu yatio tumete na konde ine sabu amono maumete na kusavu Ngai namwikenesa na indi nandoke pastor uka uka we Yesu nataiwe nitukethanisie na mana ithuothe twaseo na twiaima twitungia Ngai mubea nundu ithie savo Ngai ni watunengie Francis ni kanati thiwete ithukuma nake kuu. Francis ni tumwendete la tunamanie kana notiwe ni uswe itunethiwe twi mwamba vamwe nake tunaina maundu mana imbewa itu mana atumie tutoka mbe indi twasia muthenya wa umuthi tiumbuka ithuothe titiyo isiana lakini andu ala ima ithuothe tuoka ni kana tuke kumasia uswe nuswe waitu na indi ndimwe aeka Ngai akakia kisia family no na ninisi nitukunga na wendo ucio mwaitu imuonetie muikabikie kutanisia na guo kwatiania gulubu isu tuona andu mena mwamba munene ekaimwikale onethiwa mwaitu ndevo na indi tuyonania wendo la Ngai nengete mwaitu utwonisie no manisie family isu cionthe kila mundu aungama acio wendo na itu tiacia wendo niguo tuende na utongelela kwa wendo su nituisi Francis ona guo nwende na utonia nichona twatianie ithuothe Ngai ndamwathime na imwone oseo ithie twamina no tu ini basa na Ngai no kuungama na itu na waitiwa nenyu. Asante. Asante, Mungu awabariki sana na mwathiku muithio kethia isiana nundu nenge inyu muiku. Thank you. Nienda kuita asietae pamoja na Athoni ma family no ya Mbaki onekana mulo family. In-laws na asietae pamoja na in-laws
asitae na ala ciana cio itwanite kuu kwa mulwa na mwathoni. Adhoni ni kama my brother pale. My brother, si umesema umeoa huku? Wewe ni mudhoni. Wewe ni mudhoni. Kwa hivyo asitae mamusiua mulwa. Haya. Binadamu benda ya keli. Ukai. Ukai. Natamabu nenda kuota mbaa mbungu. Mbaa mbungu. Na yupau. Mbaa isusi atianie nikula. Nikula. Eituma. Mamulwa. Matwa itwe. Kwa huku kukakita au kunwa bisa. Wate kunena. Haya. Hawa ni asita pamoja na in-laws. Yes. Ndi kwa semu ya seo. Kwesitwa nito Thomas Mboya. Nje ni munana wa musio kumatene 90s. Saimo twatwae mu Nairobi Makandara. Na baadaye kwesaiza ndo inge mbinge Musembi mwana wake. Mwana wa Saimo. Eso toa mwetu wakwa. Baadaye mwelewa, lakini vile yutwa endo mayaya siya pengine. Kwa utu ina ndo mbingi mwaitu komete pa ni woka Nairobi ni tuesene. Na tukunete maundu maingi. Na kuito tumete makuweni. Na tuina ndo mbingi musio. Ya siya ndo ingi obame the mambisi Makandara Thomas Mboya. Nide tuenio na maundu maingi kwa titu ya siya mwaitu ato mwenesa na family le atiwa twende ina umeboya muno no sir. Asante, thank you very much. Nienda itamba mbungu mekunobisa amayati wa embanga omakunobisa pisa tu namba asyuki banzioka na isu sida sie bisa mba mbungu tafadhali kalata ngei tiambia namba mbungu kalata ngei anasi ayune bisa yoka picha peke yake tafadhali. Natoa mimi namba isu kana mesi Yesu. Kuna teams zingine za marafiki kutoka Embu, Bomet, Kithioko, Emali led by Jackie Niva au watafuata tafadhali. Asante. Namba nzioka newa Nikula Agnes Umete. Nikula Agnes Umete kwa huu. Nadhame bame yombanye. Aya. Ya. Moyi bangenesa. Ibangenesa. Swimba mbungu. Bangenesa nundu wabisa. Ukimaliza una wasingino. Nundu baikunena bau. No bisa uoka. Ona Selina no abau. Ba mbungu ni mamba moya. Ni ati program mundu yandikitwe. Na nyembona no nise no nywe. Mimi kwa atu abu ndo manakana wimba mbungu. Aya. Asante. Asante. Bangao. Bangao ukai. Wala mevo tafadhali. Bangao. Bangao yati wa imba siuki. Bangao mko wapi tafadhali? Aya. Basi uki ukai. Bangao niona baya. James na Ilonzo Megalatite muno. Ukai. Meje maji aji kuye deo. Bangao kalata ngei. Hii ni familia kubwa. Kujeni mpigwe picha. Kalata ngei ukai. Biangi mokite.
Mande unakuka kambo kuna visa. Aya ibangine saa ala kubita sitwa. Oma unga membe na la sama yunga metina. Sewa ile wanu nasia. Aya. Pisa ni museo. Pisa imo na ati kuna kuno sete kia programu ni la te dati teko. Tio wone amba singo mayeyombania kuma kuya chane mba singo mayeyombania bitina wa mbanzi yoka. Yes, mbanzi yoka ni yeah. Si inoti mbanzi yoka no ya Peter inamona. Aya kuwa ngine zeta wanganzi yoka. Peter ene jua kwa jingi bie. Sawa. Aya. Mko tayari? Mko sawa? Aya. Basingo ukai. Ukai basingo. Basingo. Basingo ukai. Na basingo mayuma niendo kulia pe munano mwe watene wa familia ya Joeli wita wa nzao wawili niwe dhoe koma none the nundu niwe ni kuliu nzao wawili niwe dhoe ba na ketho atebo na tabwe kana no recognize with one of the family members kana friends ya family ya Joeli kuma tene. Asante. Ona Joeli ayuwe tinga ita waendie na nzao. Thank you. Isuni mba singo nienda kuita team from Embu and Bomet. Team from Embu, team from Bomet. Alame bomba iba. Team from Embu. Kujeni. Kujeni tafadhali. Kwa Mungu. Ambina mwadiko ya mwikatu teme. Mwesekunda yito de. Hii ni timu kutoka Embu. Hapana. Tuweke. Hii ni team from Embu. Team from Embu. Hi cousins. Hi cousins. And because you are our cousins, nitampa mmoja nafasi ya tusalimie tafadhali. Mmoja haja tusalimie kwa niaba ya hiyo timu kutoka Embu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwaseo ingi. Mwa imuseo.
amavinda onthe ona mwaitu athumwa. Amen. Ela twokie ku miaka 20 na kindu mivituku, mundu ula watukwatie kwoko kana gututhokia mucio ai mwaitu na mami, na kikamba chakwa kitherela o vau eka ni switch. Nimesikia wakati walikuwa nasoma biolojia wamesema mama ama baba ya mwaitu alikuwa anaitwa Sova. Baba ya nyanya yangu alikuwa anaitwa Ndema. Sova kule kwetu ni chupa, na ile inafunika, ile unafungua wakati unafungua soda inaitwa Ndema. Kwa hivyo sisi wa kutoka kule Embu tulikuja na ya kufunika tukapata chupa, na hapo ndio upendo wetu umezidi na kunawiri. Kwa hivyo tunashukuru wakati wote tulikuja hapa, siku ya kwanza kuja hapa, mama ama mwaitu kitambo, mama ahangaiki akiuliza watapewa nini, mama alikimbia, mwaitu alikimbia akakuja na isio na tukakula. Na wakati wote ambao nimefika katika boma hii, wakati mwaitu alikuwa na nguvu, tukitembea kwake tulikuwa tunapata kuko na mbisu na isio, na wakati wote alikuwa anatupakulia. Wenye tumetembea nao mwenye ako katikati ndiye mama yangu. Mzee huyu ndiye tulikuja pamoja naye wakati nilikuja hapa. Aliye nyuma yake ni ndugu yangu, ule ni mke wake, na ule ni dada yangu mkubwa. Mungu awabariki sana. Sawa, karibuni sana. Mwekanesa bina tio wewe mwogie ku miaka 20 mithelu namwe mayesi kwou muithimo kengi nikenda yumo kotunga mubea. Asante. Nienda kuita team from Bomet. Kuna team kutoka Bomet. Bomet team. Okay. Team kutoka Emali team led by Jackie Nyiva. Emali team led by Jackie Nyiva, kujeni. Wale wengine wakijipanga, kujeni team kutoka Emali. Come. Bomet mjipange tafadhali. Hatutaki kuacha mkiwa mmetoka mbali hivyo. Yeah. Hiyo ni team kutoka Emali. Yes. Picha alafu Jackie utasalimiana. Watoto waje hapa mbele tafadhali. Yes. Kuja upande huu mmoja. Hao wanajua kitu kinaitwa balance. Pia wanajua kupose kwa picha. Kweli. Haya. Kuja. Haya. Wananiambia wako sawa. Thank you. Bomet team. Haya, Kaiti and Kithioko. Haya. Okay. Haya. Nienda kuita Bomet wako wapi? Haya. Nataka kuita wale walikuwa wanaitwa cousins. Wale cousins wa Nguya. Sineo. Cousins sionde okaimu kuno bisa. Amuyuga na ziana zienu nigenda ziunga mebana zi kuno bisa. Kala tangai. We, njete we wijao. After cousins
Cousins tafadhali, kujeni. Alafu kutoka hapo nitaita wale wametoka huko makutano kwa kina Mama Jo, tafadhali wajiandae, watapigwa picha kwa heshima tafadhali. Wale wametoka makutano kutoka kwa Mama Jo, tafadhali hao wakitoka ni nyinyi mtafuata kwa ajili ya picha kwa heshima tafadhali. Haya. Ani makuzo nolete katika grupu ya kuzo ayongelwa. Kana bishop nale omwite tina. Kala raki dia ndatu hivi kapa ndo mambe yodhi. Haya. Haya. Ni wanundu mwa bangi chathiki bishop ndenda maimo bwa. Haya. Haleluya. Kuya itunile kusio. Glory. Oh, umefika? Meisao mbua. Umenoe wa wadhi. Hiyo.
Asanteni, asanteni, asanteni. Nataka niombe tafadhali. Ama kulikuwa na jambo lingine? Ekaite mine, nata mina, niti kwamba kidhaifu. DJ Holla at DJ Afflex on 07285 96370. Yeah.
Holla at DJ Afflex on 07285 96370. Holla at DJ Afflex on 07285 96370.
sumbe ombe toka sumbe kapa mwena ke etune kabita kaya Yesu tukabito atire muatire etune kabita kaya Yesu nake Yesu ngakatumfia. This is DJ Afflex. Kanisa, thank you. Asante. Akama Yesu ukai. Kaini kana mukono visa. Ukai. Kaini ndo visa. Na kikundi chu cha mina kuna
mubea nange mugethia inge undiacia muyasio nini sine muno iye ni pole nundu twenda o kindu kithe kiili withie nitumasio maitu patena alaka pena muguo na nienda mbo mutungia mubea mubea wa mbere nitunga kwa ngai nundu ciathi na mavinda cionthe imokoni make no tutongoicie tunengo mumo bina twabikia na kwitha na chathi kiili ukiilie mubea longi ngwenda utunga ni kwa atui anyanya maitu nundu tukwata kwoko ikindu kiyila ici both spiritually financially nimututetheisia muno na tuyisa kulwa ni kwasenia asanti nundu wa sasa ni ciendie muno kana tunge timu ile tutetheisio na kusovia bala tuyuthomosia maitu alame utu ya catering team. Thank you so much. Na pe mutumia mwende ulo ni ku appreciate wito wa Reverend Mubila. Reverend ila maitu wethi wa kiwa nai na kuniwe simuni pastor na wethia na ibasa na pastor reach to Reverend Mubila. Na Reverend ndananga time abikiba on time atusembesia maitu sibitali na ndi no kwesa kuthio. So Reverend, thank you so much. Muvyolongia kai Jeremia minokelie nikenda ndi no to save time. Hata nambo mina nienda ita kikundi kicho kite cha Salvation Army na pole sana. Nilikuwa nimewaweka katika program na sijui ni kwa nini nilisahau. It was not intentional. Cia tugite muthia wa chathi na twinotanu nikutha nitwona tuma cia zuzu witu na ndaya ila tikwenda na cia ilite twacia this is an end of a generation nundu ila mwe amba ici cionthe cia tamukwa nyumba ya Wambua ya Mulwa na ya Mbovu katika age group ici cionthe nicho tikwacia tinotanu nundu uyu niwe wa muthia wa kucia end of that generation. Kuhutu ina gitumi chonthe cha make sure kana zuzu ta mumacia na ndaya ila cia ilite the extent mubea Frank no watungia andu ma catering andu ala mena maema onthe matundete kwa maema andu ala mena this system public address system andu ala matundete kwa transport kuma masaa kuona tu yala tukumania na maguma kwa cha very early hours inyo onthe iwe imwe atungike mubea enzima mbua na tiyulwa ni ku appreciate school muno batu wetu compound ya school nito tumia facilities ya school mpaka sio na ini si teyuma bati tiata chafua compound nito tio twananga sindu o imwe ko u school nito metongia mubea undu batonda kama no pyu. And then again MC of the day was very wonderful James Jimmy tuyasia ni mubea muno no akwatianisia na Sam of which chathini mwagitwana zondo bailite na tui hope kana masala matialite na kelungu kila kitialite kenini nito mina tui pamwe. So thank you very much na mwasio kama sini ketha nyei asante ndana hand over kula kwi pastor nenda ukulia kwa ndaya umunthe wi muthenya munene muthenya wa thukumi na nini si the area assistant chief no tona itho ambio thibandu na ningona asa icio ile thokie kuni ndo thocha the government of the day
ila the assistant chief nikendethwe bakubyoke kana village managers ala metha mebo kwa niaba ya assistant chief ula witho atumitwe tafadhali. Assistant chief webo nindi yenona kalimba aiba ni sawa. Tunaendelea kumalizia. Naomba tushirikiane ndio tumalizie pamoja. Najua Mungu atatubariki. Naomba tumalizie pamoja, tunyamaze kidogo ndio tuombe. Let's pray. Mwai na musumbi wa mathayu maitu itwa ukatha na ukutungia mubea ni kwithwa na itu ila twambiliilie na watu nenga kuende ya kusio ona watu nenga kwa na muminukilo musio wa mathina wa umundi wale tulikuwa nao Bwana tunawaombea ukawabariki. Amen. Nikulia Yesu kuwe moke kikundi cha Yesu moke kana twibange twende musie. Wiki wangalini atabanyala twendete musitu itongosya family yumangali tina twende kapo musi maitu musi cousins mnaitwa mwili weka kwa gari, wachungaji waende mbele na tuitongwesya mwi aboko mimanga ila meva
wa mioyo witwe na ng'ombe, iyanisa